Alright. Asante sana. Ukutaitora sinema likuwa hapa barishika basi ni kabali. Kabali. Na moja kwa moja mtazamaji tunakuingilia hadi kwa upande wa Kuala Lumpur, Malaysia. Upande wa Kuala Lumpur, Malaysia. Zaidi hapa bishi tukuje kuona venye ambavyo mambo ilivyo huku bado ikiwa ni kwenye route za introduction. Kuna mkutano mtazamaji nambo hapa barishika basi uweze kuitishwa baada ya gaidi frani basi kwa jina Kabali. Dalam satu kes pembunuhan di sebuah estate semasa kuwa amefungwa miaka 25 pale gerezani. Na sasa hapa barishika basi kifungo chake mtazamaji kimeweza kukaribia kuisha. Na kwa hivyo hivi karibuni atakuwa anachomoka gerezani. Kabali. Kwa hivyo watu waliweza yani vikosi vya kiusalama ziliweza kutana. Wakadairisha na kwa hapa barishika basi kuna huyu Kabali. Kuna gaidi mwingine kwa jina Tony Lee. Tony Lee ndiye na ambaye hapa barishika basi aliweza kusalia. Wakati na ambapo Kabali aliweza kukamatwa na kuwekwa ndani, Tony Lee aliweza kusalia hapa barishika basi na kufanya biashara zote za uraguzi wa madawa za kulevya, biashara zote za ukahaba huku upande wa Kuala Lumpur, Malaysia. Na anasaidia kuna huyu gaidi kwa jina Sekarana. Sekarana anakuwa gaidi wake. Na Sekarana anakuwa na watu wawili wa mkono, moja kwa jina Yogi na yani zaidi moja kwa jina Roga na mwingine kwa jina China. Roga wakiwa na China. Roga mwenyewe ndio huyo. Roga ndio huaga anashughulika hapa barishika basi na biashara zote za madawa za kulevya. Ndio huaga anashughulika na biashara zote za madawa za kulevya. Huko nako sasa China. China ndio huaga anashughulika basi na biashara zote za vita huku mtaani, kumekisho kwamba na kwa tibasi wameweza kurecruit mavijana waweze kujiunga na kikosi chake Tony Lee. Kikosi na ambacho kinajulikana kama vile The 43 Brothers. The 43 Brothers. Lakini wakati moja waliweza hapa barishika basi kuweza kuvamia kikosi chake Tony Lee. Wanapolisi wa hapo upande wa Kuala Lumpur, Malaysia waliweza kuvamia kikosi chake Tony Lee. Magaidi wake Tony Lee wakaweza kufaulu kuhepa, lakini Tony Lee mwenyewe pinga lake likagonga mti na likisha likalipuka. Ikaaminika kwamba na kweti Tony Lee aliweza kuiaga dunia. Ikaaminika kwamba na kweti Tony Lee mtazamaji aliweza kuiaga dunia. Nataka ushike na ushike vizuri tena zaidi. Kuna gaidi kwa jina la Kabali amekuwa gerezani kwa muda wa miaka 25. Na sasa kifungo chake mtazamaji kimeisha, kwa hivyo hivi karibuni ataweza kuachiliwa. Na kwa hivyo wanapolisi walianza kudai huenda hata endelea basi na biashara za uaguzi wa madawa za kulevya na biashara za kigaidi. Mwanzo mwenye walikuwa wanashindana na yeye huku upande wa Kuala Lumpur aliaga dunia ni yule gaidi basi kwa jina Tony Lee. Wakasema huyo mzee amezeeka. Huyo mzee amezeeka. Kwa hivyo hakuna hoja basi yeti mshidi hapa mkijiuliza huu itakuwaje, itaendaje ama itakujaje. Unaona? Hakuna hoja basi ya kuwa na wasiwasi. Kabali hata akitoka gerezani hakuna kitu namba basi anaweza akafanya. Hiyo ndio kitu namba sasa mtazamaji wana polisi wanaamini. Director na mwandishi wa horror cinema akiwa ni Paralotoring. Utuonyeshe mwanzo kamili wa sinema na mwisho wa introduction. Ebu sasa mtazamaji tukuje kumpata hapa barishika basi China. China, China ni moja kati ya magaidi wake Tony Lee. Kupigiwa simu akasema mziki uzimwe kwa klabu mzima. Sikiza. Amepigiwa simu mtazamaji, mziki ukazimwa kwa klabu mzima. Ni jambaz. Na ni moja kati ya magaidi na mbabasi wanaogopewa tena zaidi. Lakini hata hivyo, aliweza kuleta walipoti kwa mara kote hapa barishika basi Kabali. Ataweza kutoka gerezani leo hii. Ataweza kutoka gerezani hapa bishi siku namba utakaweza kufuata. Na kwa hivyo waka hapa sasa kumuangamiza Kabali. Mwanzo hawa ni wana 43 brothers. Kikosi cha wana 43 brothers mtazamaji kilikuwa kinaongozwa na gaidi kwa jina Tony Lee. Lakini miaka kadha wa kadha iliyoweza kupita inaaminika kwamba na kwa Tony Lee aliweza kuiaga dunia. Inaaminika kwamba na kwa Tony Lee aliweza kuiaga dunia. Lakini sasa hebu tukuje kumpata sasa mtazamaji jitu kwa jina lake kamili basi ni Lajni. Lajni. Lajni ndiye huyu sasa na ndiye huyu sasa mtazamaji ndiye gaidi namba basi amekuwa gerezani kwa zaidi ya miaka 25. Jina lake la horror cinema ni Kabali na bado ndilo title la cinema. Fanya zoezi kama venye alikuwaga amezoea. Akafanya zoezi kama venye alikuwaga amezoea kijana wetu hapa barishika basi Kabali. Nikamzaa shasha. Huku wafungwa wengine waliweza kumtakia kila la heri na wakamwambia tukitoka gerezani tunakuja basi na tunajiunga na kikosi. Mwanzo sisi ni majambaza. Unaona? Sisi ni majambaza. Wewe imagine anapigiwa makofi mtazamaji na wafungwa wote pale gerezani. Yaani ina maana huyu ukimguza hata kama ako gerezani, nai unaweza ukaonyeshwa moto.
Haya, akakuja na kisha timaya hapa bada siku basi akachapisha muhuri stara kama hiyo kuonyesha na kwamba na kwa tumeweza kuachiriwa harakadharibishi rutikando kibisha akaweza kupatiwa virago zake. Akapatiwa virago zake. Na mtazamaji unasikia alikuwaka kiongozi wa kikosi cha wanatamirian. Wanatamirian ni kabila fulani na ambayo inakuwaka upande wa India. Sasa wale wahindi wote na ambayo wako hapo upande wa Kururampa, Malaysia, walikuwa wanafanya kazi chini yake huyu jamaa wetu Kabari. Unaona? Alikuwa anafanya chini yani chini yake huyu kijana wetu Kabari. Maridadi. Lakini hata hivyo, kifungo chake mtazamaji kia miaka 25 imeweza kuisha gerezani na kwa hivyo sasa alikuja kuachiliwa shasha. Jina lake kamili ni Rajni. Rajni ndio jina lake kamili huyu kijana wetu sasa hapa bishi Kabari. Na unasikia mtazamaji amekuwa gerezani kwa miaka 25. Nema, amekuwa gerezani kwa muda wa miaka 25 baada ya kuweza kukamatwa na kufahamu yani kusemekana kwamba na kwetu alikuwa anataka kugeuza serikali ya hapo upande wa Malaysia. Wakati huo Malaysia ilikuwa inakoloniziwa hapa barishika basi na wa British. Nema, ilikuwa inakoloniziwa na wa British wakati aliweza kukamatwa. All right. Staki kiberebere nani? All right. Okay, ya, na kisha tume sasa mtazamaji ameweza kuachiliwa kijana wetu Kabari. Wewe, huyu sasa pengine tumuite gakaguketu. Unaona? Gakaguketu basi Kabari aliweza kuachiliwa shasha. Na wakati aliweza kuachiliwa, alikuja kapata na hapa barishika basi na mzee na ambaye basi ni rafiki yake wa miaka mingi, jitu kwa jina Amir. Amir amekuwa rafiki yake kwa muda wa miaka mingi tena zaidi na ndiye ambaye sasa amekuwa kiendeleza biashara mwanzo. Sieti kwa sababu ati kikosi chake jamaa wetu yani sieti kwa sababu alikamatwa ati kikosi chake kiliacha kufanya kazi bado kilikuwaga active wakiongozwa na huyu Amil. Lakini sasa mtazamaji hawa magaidi ni magaidi wazuri. Venye unasikiaga ati kazi ya magaidi ni kupora watu. Sasa hawa ni kugoja watu na ambao wameporwa na kisha timewa na warudishia vitu zao. Nyona? Kama umeibiwa simu ya Nokia unanuli unabaiwa hapa baada ya basi smartphone na yani unapatiwa hapa baada ya basi iPhone. Wao wanakuwa magaidi wazuri. Ukiibiwa ngombe moja wanaenda wanakuletea dovu tano. Hii ndio inakuwa kazi yao. Yani kufupi mtazamaji ni magaidi wazuri. For example tuseme ati shaba yako imeibiwa mtu akaweka kwa mfuko akaenda nayo. Sasa wao na wao wanaenda wanakuletea msitu, wanakuwekea msitu kwa gunia, wanakuletea. Ina maana mtazamaji ni magaidi wazuri, watu wazuri, watu na ambao ukiibiwa ati for example mtu akuje aibe bibi yako aende na yeye wanaenda wanakuletea toshosho 15. Unaona? Yaani ni magaidi wazuri wamekuwa kifanya vitu mzuri mtazamaji hapo upande wa Kororampa. Kororampa iko upande wa Malaysia. Unaona? Iko upande wa Malaysia. Lakini kidogo hivi jamaa wetu aliweza kuona hapa bila shaka basi biashara ya madawa za kulevya bado inaendelezwa kule mtaani. Na ajabu ni kuwa inafanywa mpaka na watoto. Ai? Akashindwa tena zaidi itakuwaje watoto wameanza kufanya biashara ya ulaguzi wa madawa za kulevya. Lakini ndipo niweze kufahamishwa hii ni biashara na mabasi inaongozwa na magaidi wake Tony Lee zaidi kikosi cha wana 43 brothers up. Siku hizi ameanza kufanya mpaka kazi ya kupatia watu mkopo. Wanakupatia mkopo kama leo hii unachukua milioni moja. Unaabu urudishe after miaka yani miezi tano. Hata kabla miezi tano haijaisha wanakujia pesa yao. Nuna? Wanakujia pesa yao. Kama hauna unabebwa kila kitu na ambao unakuaga nayo. Hata kama ni bibi mzuri uko na yeye, wanabeba na kisha tumebasi wanachomoka naye. All right. Lakini hata hivyo sasa mtazamaji walikuja na kisha time hapa baada ya kubasi wakaamua kuja kumpata Roga. Nuna? Waliamua kuja kumpata hapa baada ya kubasi Roga. Roga ndiye namba anakuaga amesimamia biashara zote za madawa za kulevya. Hapa upande wa Kururampa. Lakini mtazamaji bado Roga ni wa kikosi cha 43 brothers. Na kikosi chenyewe mtazamaji kiongozi wao aliweza kuiaga dunia. Kiongozi wao alikuwa anatambulika na kama vile Tony Lee. Inaaminika kwamba na kwetu aliweza kuiaga dunia kitu kama miaka 10 iliyoweza kupita. Lakini hata hivyo jamaa wetu amekuangalia sasa anataka kubonga na huyu Roga. Anataka kubonga na huyu Roga. Wakapata kumbe Roga naye anadanganyaga raia ati kazi yake inakuwa ni kufuga mifugo. Bro, inaona atanafanyaga kazi ya kufuga mifugo. Wapi?
hii ni kuzubaisha watu. Kumbe anafanyaga uraguzi wa madawa za kulevya kule upande wa ndani. Mule upande wa ndani yeye huaga anafanya biashara za madawa za kulevya. Lakini wewe ukivita hapa mtazamaji unaona ati yeye ni mfugaji wa mifugo. Ndio huyo sasa. Roga. Roga mwenyewe kwa area. Roga. Roga mwenyewe hapa barishika basi mtazamaji mwenyewe ndio huyo. Roga shasha. Basha. Wacha sasa kwanza amuone kabari. Atirere. Haka kamzee anavyonekana kuwaga hatari. Kamekujia nini aras nyewe hizi? Amekujia hapa barishika basi nini aras nyewe hizi? Na mtazamaji hapo kuna jamaa fulani kwa jina la Jiva. Kuna kijamaa fulani kimevalia madiganga kwa jina la Jiva. Alright. Hey, wewe ngali tukatana zaidi kumuona kabari. Dala. Hey. Wewe utakunywa nini mzee? Unajua wazee walika yako lazima wakunywe vitu na ambazo hazina acidic. Eh, tuletee chai na hiyo chai iko imewekwa chumvi. Bana ama uache. Iko ano ata chai imewekwa chumvi. Eh. Alafu kwanza atati, anasema ati hiyo chai chai iko imepikwa na maziwa ya nguruwe. Mtazamaji magaidi wanajua vizuri sana. Kabari hajakuja hapa kubonga, hapana. Amekuja hapa kumeka statement. Amekuja hapa kumeka statement. Na ni wakati mtazamaji ametoka gerezani, hata hajafika kwake. Hata hajafika kwake lakini ameshakuingilia kwa territory zake huyu roga. Kidogo. Chomwa chumba. Pato moja. Wewe. Pato ingine kuwekwa kando. Unalo yaye. Magaidi wake roga. Pasuliwa kichwa. Na hapa mtazamaji kuna jamaa fulani kwa jina Jiva. Jiva yeye hakupigana, alikaa tu kujiangalia. Unaona Jiva alikaa tu kujiangalia mtazamaji, akakuru pande wa Rush na Green. Kama upande kama barabara za chikite mbisha burki yeye lungi katikite abdu yaar e kabali abdu sonda varde gurungi sollade juma abdu vanda nippane anda akabu watangu tagu tonili yaminike kwama na koti amekufa. Siku hizi biashara zake zinakuwa zimesimamiwa na Sekaran. Kwa hivyo nimekuja kukupatia ripoti mbelekea Sekaran. Nataka umwambie Sekaran kabari amerudi. Na kabari akiwa amerudi, sitaki kuona uraguzi wa madawa za kulevya huku pande wa Kuororampa. Unasikia? Sitaki kuona uraguzi wa madawa za kulevya hapo pande wa Kuororampa. Wae! Kabari na akafungulia wale mifugo na ambao walikuwa wamefungwa aras nyewe hizi. Wale mifugo na ambao walikuwa wamefugwa aras nyewe hizi. Akaweza kuwafungulia disini kama hiyo kabari. Hata hivyo kuweza kutengenezwa hapa barishika basi mtazamaji sherehe ya kuja na kufana. Kuweza kutengenezwa hapa barishika basi sherehe kama hiyo ya kuweza kumkaribisha mtu wa watu. Ala, amekuwa mtu wa watu. Yeye ni kiongozi wa kikosi cha kimagaidi, magaidi wazuri. Kama unasikia ati kuna kuweka na magaidi wabaya mtazamaji, sasa hawa ni magaidi wazuri. Nimekufahamisha for example uibiwe kitu kama nyumba. Mtu akuje abebe nyumba yako aende nayo. Hawa na wao wanakujegea mall. Unaona? Wanakujegea shopping mall. Mtu akikuja aibe nyumba yako, wao na wao wanakuja na kisha timaye mtazamaji wanakujengea shopping mall. For example mtu akuje aibe gari yako. Wao hawakurudishi gari, wanakununulia ndege. Ni magaidi wazuri, hawa wanakuwa magaidi wazuri mtazamaji. Ni kikosi na ambacho kinaongozwa basi na huyu kabari. Na kabari yeye mwenyewe ni mtu wa watu. Lakini hata hivyo kuliweza kuandaliwa sherehe. Asante sana. King of my time in the concrete jungle watching over my pride. Now you end up on a night, I wanna get a boy. Double and the guy, the one in the double and die. Stop, I pray, won't let him get away with the things that they do bad moves. I'm gonna run up on a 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 run up. Something like a J-Town plan. It ain't about the size of the dog in the fight, but the stripping of the fight in the dog. That's Bedum poovum veri illai Karumegam pola neer illai Alaikadal adangumo Adhikara kuralukku Eppodum neerin veelchi needane Unai neengi kadakka mudiyaade Ore pani thuli Adhu erimalai anaithiduva Vengi kudiyin thuppaadu Neenakku
Nimtazamaji hapa kuna kijana fulani kwa jina Taiga. Kuna kiboys fulani kwa jina Taiga. Kilikuwa kinajaribu kumkaribia Kabali lakini akazuiliwa hapa bishi na walinzi wake Kabali. Na kumbe mtazamaji uamini hawa magaidi wanakuwa magaidi wazuri. Kabali ameweza kufungua hapa barishika basi foundation fulani ambayo inajulikana kama vile Free Life Foundation. Hapa kuna letagwa wale magaidi na ambao wamerekebisha. Na kisha timu basi wanafunzwa mbinu za maisha na kisha timu basi hatimaye wanatafutiwa kazi za kufanya na kadhalika. Alright. Hebu tuchomoke sasa mtazamaji Arrows nyo hizo. Tukuje kumpata hapa barishika basi yule gaidi kwa jina la Sekaran. Sekaran tangu mdozi wake akufe. Tangu Tonilia aweza kuiaga dunia, Sekaran sasa ndiye namba aliweza kubaki akiwa kiongozi wa kikosto wa 43 Brothers. Kuna pia alisalia akiwa kiongozi wa kikosto wa 43 Brothers. Na sasa ameletewa ripoti kwamba na kwetika Bali amerudi na ameanza kuua magaidi wao. Kuna ameanza kuharibu biashara za 43 Brothers. Juu ya hivyo ameanza mpaka kutadika magaidi wa kikosto wa 43 Brothers. Na kwa hivyo sasa huyu Sekaran akadai sasa huyu Kabali itabidi akabidhiana na yeye vilivyo. Yeah. Unaona? Mm. Itabidi aweze kukabidhiana na yeye vilivyo. Mwanzo kulingana na venye ambavyo mambo ilivyo, ataanza kuharibu biashara na akiharibu biashara itakuwa ni hasara kubwa tena zaidi. Na kwa hivyo wakadai hata kama watakabidhiana na Kabali itabidi wakuwe wamejipanga. Kwa hivyo wakadai kwanza hawataweza kuvamia. Wacha kwanza wakule githugu. Unaona? Wacha kwanza hapa barishika basi wagoje waone venye ambavyo Kabali ataendelea kubehave. Haya. Na jamaa wetu kumbuka mtazamaji ametoka gerezani kwa hivyo alikuja akapikiwa chakula kitamu tena zaidi. Wewe inaitagwa hapa barishika basi kukula kinono. Unaona? Kukula matoprea bana. Washalala. Uweza kupikiwa chakula kingine mtazamaji kizuri tena zaidi. Alafu akapikiwa na mwanamke na ambaye anajua kupika. Elewa ukiwa mwanamke ni vizuri sana unajua kupikia bwana yako. Si ati unaenda kupikia bwana yako mashakura. Atunapikia mtazamaji bwana yako na chakula chenye umemwekea supu ni migi hata kuliko kitoweo chenyewe. Lakini hata hivyo hapa mbeleshika basi jamaa wetu ameweza kupikiwa kichakula kizuri tena zaidi. Mwanzo ni wakati tu ameweza kuchomoka pale gerezani. Ni wakati ametoka pale gerezani. Lakini jamaa wetu wako na stress. Mwanzo kabla akamatwe alikuwaga na bibi. Unaona? Kabla akamatwe na kuwekwa gerezani mtazamaji alikuwaga na bibi. Alikuwa na bibi kwa jina Akumudha. Unaona? Alikuwaga hapa barishika basi na bibi kwa jina Akumudha. Sasa kijana wetu ameishi hapa barishika basi gerezani kwa zaidi ya miaka 25 na sasa this time around alianza kumkumbuka Kumudha. Kumudha mwenyewe ndiye huyu. Walele yaye Kumudha hapa barishika basi yako Arrows nyo hizi. Ala, alikuwa hapa barishika basi ni mama mzuri, mama mrembo. Wewe na alikuwa amefugwa hiji ni ingine hujawaiona. Kufugwa hiji ni ile hali ya mwanamke kuwa na mimba. Unaona? Kwa lugha ya mtaani unasikia kama boys wamesema, umaze huyu amefugwa hiji mbaya juu. Amechapwa hiji ya turera man. Unaona? Sasa mama alikuwa amefugwa hiji, kwa fupi alikuwa na mimba. Bibi yake kijana wetu Kabali. Unaona? Bibi yake jamaa wetu Kabali. Na kwa hivyo anamkumbuka stare kama hiyo. Na mtazamaji unasikia ni kitu kama miaka 25 iliyoweza kupita. Unaona? Ni miaka 25 iliyoweza kupita. Na kwa hivyo sasa ni wakati jamaa wetu anakuja kurudi hapa barishika basi kwa maskani yake. Kufika kwa maskani yake, anaona hapa bishi ni kama anamuona bibi yake design kama hiyo. Lakini hizi zote mtazamaji ni imaginations. Unaona? Hizi zote ni imaginations na hallucination. Sasa anaona kama anamuona bibi yake design kama hiyo. Olele yaye. Alala yaye. Akuna. Unaona? Wako hapa na Amir, lakini yeye anaona ni kama hapa bishi walikuwaga mpaka na mke wake kwa jina Kumudha. Hebu imagine mtazamaji mwanamke anaitwa Kumudha. Gai. Imagine demo ati anaitwa Kumudha. Venye unasikia ga demo anakuambia, mimi naitwa Wakonye. Mimi naitwa Wajiro Mweku hivi. Mimi naitwa Wagoi Mwanahinya. Sasa huyu alikuwaga anaitwa Kumudha.
Imagine kumudha jina likipatiwa mwanamke. Haya, sawa sawa, majina zinapeanagwa lakini hii. Ai, hii nayo imeleta maneno. Alright. Jamaa wetu hatimaye hapa Barashika basi alikuja kuonyeshwa kaburi pahali na ambapo bibi yake aliweza kuzikwa. Mwanzo kubwa mtazamaji kwa ile miaka 25 na ambapo jamaa wetu alikuwa pale gerezani, bibi yake aliweza kuiaga dunia. Baada ya kuiaga dunia, hapa Barashika basi akakuja kuzikwa pahali kama hapa. Akakuja kuzikwa hapa Barashika basi kwa makaburi kama hizi. Punde si punde kulichomoka hapa Barashika basi mama Kewinya ndiye huyo unalo yaye. Mama Kewinya kwa hali zinyeuzi. Hai, habari ya mama Kewinya. Shabu. Hey, siku hizi umekuwa mrembo namna gani? Mama Kewinya akamwambia najua ni kukula diet. Siku hizi tumeanza kukula menyogoro. Unakula menyogoro unarudi kwa kastana. Hata unakula menyogoro urudi kwa msichana. Ndio siku hizi tunakuraga menyogoro, mara unasikia mtu mwingine amekuja amekupatia mawaidha anakuambia ati ukule roho ya nyoka. Sasa tunakibizanaga sana na nyoka ili turudi kuwa madim. Unapata mtu mwingine amekwambia enda ukule gozi ya inzi uone venye utarudi dim. Yaani kwa sababu mtazamaji mademu wanafanya juu chini kumekisha kwamba na kwetu wamebaki kuwa wao ni warembo. Haya, ndipo mama Kewinya alikuja akamfahamisha ako na kijana yake kwa jina la Jiva. Huyu kijana kwa jina Jiva ameishi kutamani kujoin genge lake huyu mzee wetu Kabali. Ameishi kutaka kujoin hapa Barashika basi genge lake Kabali. Haya, akasema basi yaweze kuletwa aro nyoizi huenda bishi wataweza kumpatia kazi. Alright. Ala, Jiva aliweza kuamka hapa Barashika basi asubuhi na mapema tena zaidi. Wewe, amekuja kutafuta job. Wewe, haya, asanta. Wewe, na sasa mtazamaji huyu Jiva, ni waya ya umeme. Jiva ni waya ya umeme. Wewe, jiseti ndani ya dinga. Munane, kaa ndani ya dinga. Ndio mkubwa Hamsa Kibera. Wewe, pare nadi. Amefurahi amepata kazi. Amefurahi tena zaidi ameweza kupata janta. Nuno? Alright. Kisha sasa mtazamaji wakakuingilia kwa ile foundation. Hii foundation inakuwaga yake huyu jamaa wetu Kabali. Nuno mtazamaji uone venye nambavyo hapa Barashika basi Jiva. Uone venye nambavyo Jiva kwanza anakuandalia sasa maneno. Cheki maneno. Toka. Asante chukua maua peana faster. Ayaye. Kae mwana keo nake na ngoma juru ati. Toka. Unakana bado ni jabbers. Unakuja kusukuma sukuma watu namna gani? Hapa kwa hii foundation mtazamaji, kunaleta kwa wale watu wote na ambao walikuwaga majambaz. Kama ulikuwaga jambaz na unataka kureform, unakuja basi unajiunga na hii foundation. Inajulikana kama vile Free Life Foundation. Unakuja unarekebisha na kisha hatimaye wanakutafutia kazi ya kufanya. Unaona? Wanakutafutia kazi ya kufanya. Kwa hivyo mzee wetu Kabali aliweza kufahamishwa hapa Barashika basi akuje abonge na wale mavijana. Wewe, hawa wote wakati mmoja mtazamaji walikuwaga waanugu. Unaona? Hawa wote unaona hapa wakati mmoja walikuwaga akina waanugu na wasusu. Wote wako hapo ni hizi. Wakaambiwa huyu mtu ndiye ambaye aliweza kufungua hii shule. Na kwa hivyo unafaa kumpatia saluti na ambayo inafaa. Saluti. Free life saluta. Wewe. Na mtazamaji kumbuka sasa maboys wenye wako hapa ni majambaz. Kwanza ndio huyu Taiga. Olele yai. Akaambia yule kijana anaitwa Taiga. Lakini hebu muulize anaitwa nani? Henry. Wewe. Henry tabia soldier. Simama. Mabidi na ile punishment teriyole. Abia mdozi unaitwa nani? Taiga. Mimi naitwa Taiga. Taiga. Wewe unakaa paka imenyeshewa ndio unajiita Taiga. Na unasema nini manzi? Na nilikuwa jambaz juu. Nilikuwa napiga watu geta na washika tisa mbaya mbovu. Alafu magani manzi, magani kumwagia watu maridhini aje. Kuchapisha watu begu. Unaona? Alikuwaga gaidi. Huyu Taiga alikuwaga mkora. Hapa napo kuna kamanze kwa jina la Mina. Mina na yeye vile vile alikuwaga mraguzi wa madawa za kulevya. Unaona? Alikuwaga mraguzi wa madawa za kulevya. Na anaambia kwa kitu kidogo anaanza kulia. Bona mnaniambia niko na nyoya ule kuliko yenu. Daddy, wambia wachane na mimi.
Ruth akashindwa, huyu naye ananiita dadi. Huyu ameanza kuniita dadi, ananiita dadi namna gani? Ananiita babake namna gani? Mimi nasimjui. Oh, utaniitaje hapa barishika basi babako na mimi sikuelewi. Ala. Lakini hata hivyo, mtazamaji mdhaya wetu Kabari aliweza kuchomoka stara kama hiyo mwanzo. Ni wakati tu ameweza kutoka gerezani, kwa hivyo anakuja kukagua project zake aone venye na ambavyo zilipo. Ndipo aliweza kuhadithiwa story kuhusiana basi na huyu Mina. Mina alikuwa na kimzee fulani kilikuwa kimemfunza kutumia madawa za kulevya. Kile kimzee kikamweka mimba, kumweka mimba, hatimaye kikamwacha. Mina? Watu wa kupigania haki za watoto wakakuja wakasema huyu mtu hawezi akakaa na mtoto. Kwa hivyo mtoto akachukuliwa na Mina, akasalia star kama hiyo. Kusalia design kama hiyo, akaanza kuwa mraibu wa madawa za kulevya. Akaanza kuwa mraibu wa madawa za kulevya. Daktari moja namba alikuwa anamfahamu hapa barishika basi, yule mwanzo kwa jina Mina, ndio namba iliweza kumsaidia kumleta kwa hii Free Life Foundation. Mbona? Ndio aliweza kumsaidia na akamleta kwa hii Free Life Foundation. Alright. Hata hivyo basi, jamaa wetu ameweza kuonyeshwa venye na ambavyo shughuli zake na mambo zake zimekuwa zikiendelea. Lakini hata hivyo, aliweza kuita vikosi zingine zote za kigaidi, wadozi wa vikosi tofauti tofauti, wa vikosi vya kimagaidi. La. Aliweza kuitisha mkutano. Hawa magaidi wakaanza kulalamika, wanauliza tutakuwaje sisi ni magaidi na tumefanyaga kazi mzuri? Kazi ya majamba ni kupora watu. Hapana. Kabari akawaambia hapana. Na hapa mtazamaji, kuna mzee fulani alidai hapana, lazima tuanze kuuza madawa za kulevya. Nyinyi mnasema tuuze madawa za kulevya, eh? Na kazi kubwa yenye tunafanyaga ni kutafuta watu na ambao wameibiwa, tunawanunulia chenye wameibiwa. Alafu sasa tuseme ati sisi ni magaidi. Iyoji ni mtazamaji, ati yewe ni gaidi na kazi yenye unafanyaga ni kurudishia watu wenye na ambao wameibiwa vitu na ambazo wameibiwa. Sasa mpaka magaidi wanasema ah, mani yo ni ulimumani. Majambazi, kazi ya majambazi ni kuuza madawa za kulevya. Majambazi hapa barishika basi, kazi yao ni kuuza madawa za kulevya, kuuza mihadarati, halkadhibishi na kupora watu, kupiga watu geta. Lakini huyu mudheli dai namna gani? Huenda sisi siyo magaidi, lakini tunafaa kuanza biashara ya uraguzi wa madawa za kulevya. Tunafaa kuanza biashara ya uraguzi wa madawa za kulevya. Ni mtazamaji, Kabari alikuwa amedai hakuna mtu yeyote wa hii syndicate atajihusisha na biashara zozote zile za uuzaji wa madawa za kulevya, uraguzi wa masiraha ama prostitution. Lakini huyo mdhali alibishana akasema hapana. Sisi ni magaidi. Tunahitaji kuuza madawa za kulevya. Hapo ni ile ile tabia ya. Mama tangulie. Baba. Magaidi wanadai ni kweli hapa barishika basi, sisi ni majambazi. Lakini tunafaa kuuza madawa za kulevya. Tunafaa kufanya hapa biashara za kigaidi. Kabari akadai hapana. Hakuna biashara yoyote ile ya uraguzi wa madawa za kulevya itafanywa nikiwa mtaa. Na hata zile vikosi zingine na ambazo zinafanya kazi ya kuuza madawa za kulevya, lazima tukabidhiane na wao vilivyo. Lazima tuweze kukabidhiana na wao vilivyo. Na hapa na lada yalipo. Mzee mmoja akabishana na Kabari. Akadai yeye ataanza kuuza madawa za kulevya. Yaani mimi nasema hakuna mtu atauza madawa za kulevya. Nasema hakuna mtu atafanya biashara za kiugaidi hata kama si ni magaidi na unakatai. Okay. Tutaangaliana. Basi mnapata? Tutaangaliana. Kama hivi ndivyo ambavyo nataka tukae, basi tutaangaliana. Haya. Ndio. Kabari akadai atakabidhiana na watu wote na ambao basi wanafanya uraguzi wa madawa za kulevya huku mtaani. Vikosi kama vile kina 43 Brothers wote wataweza kukabidhiana na wao na watalazimishwa kuachana na hizo biashara zao. Akadai ni kweli sisi ni magaidi, lakini sisi ni magaidi na ambao wanafanyaga vitu mzuri. Ugaidi wetu ni kufanya vitu mzuri. Wakati wa zamani tulikuwa tunafanya vitendo baya, lakini sasa kazi yetu ni kufanya vitendo nzuri.
ni kufanya vitendo nzuri. Alright. Na mtazamaji umeona kuna kama the friend wamebishana na Kabali. Sasa Kabali sio wale watu wanakuonyaga ati na maneno. Anafanyaga kitendo ili muogope. Anafanyaga kitendo ili muogope. Na kwa hivyo alitega kobora kwa dinga la huyu mzee. Mzee kufika kwake dinga lake likalipuliwa. Cheki. Dinga likalipuliwa. Wa! Dinga likalipuliwa stori kama hiyo. Hiyo sasa mtazamaji ni kuonyo, ni kupatiwa onyo huko nafahamishwa. Usibishane na mimi I see. Avai ya, wacha kubishana na mimi kabisa. Usijaribu kubishana na mimi. Nikisema hakuna madawa za kulevya zitauzwa, nasema hakuna madawa zitauzwa. Nikisema hakuna mtu yote na ambaye atapora mtu, nimesema hakuna na hakuna hata atakayejaribu kukabidhiana na mimi. Ni mtazamaji utazame kale kamaze kwa jina Amina. Amina, venye na kuwaga maraibu wa madawa za kulevya, wanaume na wao huwaga wanatake advantage. Wanamwambia Mina kama anataka kupatiwa madawa za kulevya na yeye awateremshie bedera. Kama adui hata kama kanataka madawa za kulevya lazima kateremshe bedera. Kana adui lazima ateremshe bedera juu kama hawezi akapatiwa madawa za kulevya bure. Madawa za kulevya zinagharimu chapa monster. Hata hivyo kuna gaidi moja na ambaye sasa mtazamaji anafanya kazi yote ya uraguzi wa madawa za kulevya mtaani. Loga. Na mara supply out. Yeye ndio skule mara mara ndio. Loga mwenye video huyo ni mraguzi wa madawa za kulevya. Dia namba hapa baada ya basi wega anafanya uraguzi wote wa madawa za kulevya huku upande wa Kororampa. Akadai basi. Nataka kupatana na huyo Loga. Loga wakiwa na China. China nilimuonya. Sasa nataka kupatana na Loga. Loga ni wa kikosi cha 140 yani 43 brothers. Na ni kikosi namba cha basi kinakuwa chini yake Tony Lee, lakini aliweza kuyaga dunia. Punde sipunde Loga kumuona hapa basi kabisa Kabali. Kabali akamwambia sijakuja hapa vita, nataka tubonge dakika mbili peke yake. Ai kuja lakini ai si eti nakuamini sana. Na Loga yapi poitrike. Ndio neno. Straight again. Don't waste my time. Okay, yeah. Ukuroga anamwambia go straight to the point. Don't waste my time. Nenda straight kwa chenye na ambacho nataka, wacha kunipotezea wakati. Ndio. Akaambia wasikiza Loga. Nasikia wewe unauza kama madawa za kulevya. Ndio. Kuna mtu mwingine ako na madawa mzuri kama zangu. Madawa zangu za kulevya zinakuwa zimepikwa zikapikwa mpaka na nini na kachumbari zinakuwa mpaka na mguuka. Ni madawa za kulevya lakini ziko mpaka na mguuka. Akaabua sikiza. Nataka uachane na hiyo biashara ya kuuzia watu madawa za kulevya. Disetrua. Mwagorokai. Wewe. Hebu onyesha huyu mzee je kutoka huku. Juu ni kama amevuta bangi. Wewe. Tunakujua vizuri sana. Akaabua sio hivyo. Nilikuwa tunataka kukuonyesha hii picha. Kama vile hii picha. Hii picha naikumbuka nikiwa kijana mdogo. Akaabua dio. Hiyo picha unaikumbuka vizuri. Akadai hata juu hata ile yani hana ile picha. Wacha aweze kuchukua nini? Aweze kupiga hapa basi yake aweze kujiwekea kwa simu. Alright. Kisha kama ndio sasa Kabali fanya hivi, jipe shughuli. Juu kuniambia niwachane na madawa za kulevya, hiyo ni kuniambia kama niwachane basi na kazi yangu. Haya. Kabali akaamua kuchomoka. Lakini mtazamaji Loga akafanya makosa. Kabali akamwambia hey Kabali. Unajua bibi yako mwenye liua bibi yako anaitwa Veru. Na Veru aliiba madawa zangu za kulevya na pesa. Kwa hivyo tafadhali ukimuona ukienda kurevenge kifo cha bibi yako, naomba tu tafadhali umuue kwa niaba yangu. Na unajua bibi yako venye alikuwa mrembo. So na unajua vizuri sana Veru anafanyaga kazi ya kuuza madimu. Agemuuza pesa mzuri sana. Asanti. Asanti kwa kujichibia kaburi. Asanti kwa kujichibia kaburi mwenyewe. Oi. Kaeni ndani ya dinga. Akamfahamisha Amiru wakiwa na Jiva wakae ndani ya dinga. Mwanzo huyu gaidi kwa jina Loga amefanya makosa. Loga mtazamaji amefanya makosa. Mwanzo sasa Kabali alitoka na wazimu. Yaani
unaniambia bibi yangu aliweza kuuawa na mtu fulani. Unaniambia tika juu venye alikuwa kama mrembo angeuzwa pesa mzuri. Mimi unasema vitu kama hizo kwa bibi yangu. Akapita na roho kabisa ini kama hiyo akamuua. Sio tio tafadhali, hapana, alipita na yeye akamaliza. Loga dia huo ni marehemu. Wow. Loga alipitwa na yeye akamalizwa. Na ni moja kati ya magaidi na ambao wanakuwa wamesimamia biashara za wana 43 brothers. Ni moja kati ya magaidi na ambao wanakuwa wamesimamia biashara za wana 43 brothers. Kisha wale magaidi wengine basi wakaweza kuona wakaanda disuni kama yuna kisha tima hapa barishika basi jamaa wetu kabali akaweza kuchomoka. Ilikuwa hapa barishika basi imegonga vichwa vya habari kwamba na kweti moja kati ya magaidi wa kikosi cha wana 43 brothers ameweza kuuawa. Ripoti zikamfikia huyu sasa Sekarana kwamba na kweti Kabari amerudi. I don't think magaidi wa kadai namna gani? Unless we kick him out. Yeah. Hatuwezi tukafanya biashara kama huyu Kabari yako uhai. Kwa hivyo itabidi tumuue. Sasa China alikuja kwake hapa barishika basi Sekarana. Wakadai wacha tukoboe masana na mamluki kwa jina la Yogi. Kuna maza kwa jina Yogi na ambaye anakuaga mamluki. Na kwa hivyo sasa hapa basi Sekarana kafahamishwa huyo tu ndiye na ambaye kuna uwezo wa kumwangamiza Kabari. Kwa hivyo sasa mtazamaji, kukatafutwa mamluki masenari, kukatafutwa masenari shasha, mwanamke kwa jina la Yogi, manzi kwa jina la Yogi, mrembo ai lakini ni wazimu brother. Alright. Ala. Haya, hapa napo kuna tabiko na ambazo alikuja kufanya. Unene yai amekuja kufanya mambo zake hapa barishika basi huyu Sekarana. Unasikia? Wakati Tony Lee aliweza kuiaga dunia, yeye ndiye ambaye aliweza kuacha akiwa in charge wa kikosi cha wana 43 brothers. Wakati huo huo. Wakati huo huo sasa mtazamaji, ni wakati anakuingilia Yogi. Yogi na yeye anakuaga masenari. Kwa hivyo alikuja akapatiwa kibarua na huyu Sekarana. Sekarana kamfahamisha mimi chenye na ambacho nataka ufanye ni uende umtafute Kabari na kisha tume umuangamize. Hicho ndicho kitu na ambacho nataka ufanye. Alafu mazi akatoa, wewe hey, nikikuangalia unafaa kuniangalia nwaiguba. Kwani wewe umekuwa wago wa makali? Mpaka gaidi anazidua. Yaani unanikemea tu kwa sababu nimeangalia zaidi ingine ukiwa umenicheki. Alright. Manzi amepatiwa kibarua cha kumwangamiza Kabari. Amepatiwa kibarua mtazamaji cha kuweza kumwangamiza huyu mdhaya wetu basi Kabari. Alright. Lakini mtazamaji, Kabari naye alianza kujiuliza. Bibi yangu kumdhaa. What if bado ako uhai? Unajua watu wanasemaga kwamba na kati kumudha alikufa na akazikwa. Lakini sijui ni kwa nini naona kama bado yuko hai. Alright. Akadai atafutue picha yake Veru. Akaona picha yake Veru. Veru alikuweka wakati na ambapo hapa barishika basi naamini kwamba na kati bibi yake jamaa wetu waliweza kuaga dunia. Kwa hivyo ikasemekana Veru atafutwe. Wakaanza kuulizia kule mtaani. Akaambiwa siku hizi Veru anafanyaga kazi hapa barishika basi ya kuteka mamanze nyara na kisha tume basi anawalazimisha ku act pornography. Waga anateka mamanze nyara na kisha tume anawa force kuweza kucheza movie za gono. Na kwa hivyo huyu manzi wetu, yani huyu jamaa wetu mdhaa wetu basi Kabari akaanza kumkumbuka bibi yake Star Kabari. Akakumbuka venye bibi yake alikuwa na sauti nzuri. Na unaona akina Yogi wako area bado wanamfuata Kabari. Bado wanamfuata Kabari. Huku nako sasa Kabari wanaulizia hapa barishika basi pahali na ambapo Veru walipo. Wewe ndiye Veru. Wewe ndiye Veru. Ai, sio huyu. Huyu sio Veru. Chukua machungwa yako. No wewe. Kamudhaya kamekasirika vibaya tena zaidi. Unu? Ya mekasirika hapa basi kubazi vibaya tena zaidi. Nikasemekana Veru, hakuna mtu na ambaye anajua pahali na ambapo anakuwaga. Lakini watu wanajua anafanyaga kazi za kuact mamovie za pornography. Unu? Yeye anafanyaga kazi ya kulazimisha mamanze kufanya kuonyesha sehemu zao na kuonyesha urembo wao na kuonyesha viuno vyao na kuonyesha mambo nyingine tofauti harkadhalika basi na mambo zingine zote tofauti. Alright. Ala, ikawa mtazamaji hapa barishika basi ndivyo hivyo. Haya. Kwa Free Life Foundation.
Walikuja wakafahamishwa kuna kamudhe fulani na ambako kana kuaga fuogo. Unaona? Kuna mudhe fuogo yanakuaga harus nyoizi. Fuogo mwenyewe ndiye huyu anafanyaga kazi ya security. Kumuona kabali, "Woi Mungu wangu kifo kive nikujia." Inavyenye nazamaga ati nakuaga nimejificha. Sasa nimekufa bado nikiwa kijana mdogo. Unaona mwenye anajiita kijana mdogo? Ni mzee wa miaka 70. Wewe unajiita kijana mdogo? Na wewe ni mzee umegonga miaka 70. Oh, bado mimi ni mzee kijana mdogo. Ndipo huyu mzee sasa mtazamaji alianza kuelezea kwamba na kweti bibi yake huyu kabali alipelekwa pale moshari akiwa inaaminika kwamba na kweti ameaga dunia. Alipelekwa morgue ikiaminika kwamba na kweti ameaga dunia. Lakini kuna kitu mtazamaji kiliendelea pale kwa moga. Kitu na ambacho hapa basi hakieleweki ni kitu cha aina gani. Haya, na unaona bado mtazamaji yule maza kwa jina Yogi bado anamfuata kabali. Mwanzo amepatiwa kibarua cha kumwangamiza kabali. Amepatiwa kibarua cha kumwangamiza kabali. Sasa naye kabali akipita pita Arz Nyuizi, mtazamaji alikuja akaona hapa basi Arz Nyuizi ni kama kuna mtu anapolia kama bibi yake. Haya, unajua watu mnasema ati bibi yangu alikufa, huyu naye ni nani? Ameona mtu namba hapa Boris kibati anafanana na bibi yake. Na akina Yogi wako ili na wamekoka mabuduki kukashtead by Krisa. Kufika ona Nyuizi akakuja akamuona hapa Boris kibati ukio ukipenda zaidi yule maze kwa jina Kumudha. Kumudha alikuaga mkewe kijana wetu kabali. Nisha kufahamisha mtazamaji huyu jamaa wetu kabali, hilo ni jina lake la horror cinema, lakini jina lake kamili ni Rajni. Unaona? Rajni ndio jina lake kamili. Na ndipo alikuja hapa basi kabisa pale kama hapa. Akaanza kuona hapa basi kabisa spirit ya bibi yake inabonga na yeye. Enewa mtazamaji, panapo mapenzi kuna hapa basi kabisa mambo mengi huaga inasubua mtu. Kidogo hivi. Ayaye. Ako peke yake lakini anaona ni kama wako na bibi yake. Punde sipunde akahandwa. Toka. Unahanda nani? Wewe ni nani? Unataka kitu gani? Kali wewe ni nani na unataka kitu gani nani? Ai, Yogi wakakosa nafasi nzuri ya kumwangamiza kabali. Ai? Wewe. Akabuwa huyu ni mudha ni mtoto wa mudha fulani anajulikana kama vile Nesan. Ti mtoto wa mtoto. Jamaa kama wewe uliwaga babangu. What? Akabu huyu kijana ni mtoto wa mzee fulani kwa jina Nesan. Kamwambia Nesan alikuwa rafiki yangu. Nesan alikuwa best yangu tena zaidi. Hata yeye ndiye alifanya mimi nikuwe hapa barishika basi kuja kuwa na jina kubwa design kama hiyo. Haya, tutakuja kujua mtazamaji Nesan naye ni nani. Wakati huo huo kabali alikuja akaitwa hapa barishikabasi na wakufunzi kwa ile Free Life Foundation. Akafahamishwa walio hii kuna graduation ya wale watu wote namba hapa barishikabasi wamekuwa wakifanyia mazoezi Arrows New Easy na ambao wamekuwa wakifunzwa Arrows New Easy, kuna graduation. Na kwa hivyo itakuwa ni vizuri kama utakuja na kisha time hapa barishikabasi uweze kubonga na wao. Haya, aliamua kuingilia Arrows New Easy mwanzo. Yeye ndiye founder wa hii organization. Unaona? Yeye ndiye founder wa hii foundation. Alright. Alikuangalia mzee wetu kabali. Akakaribishwa basi kwa saluti. Alright. Na kisha hatimaye haka ni kale kamazi mtazamaji kwa jina Amina kenye kalikuwa mekuwa mraibu wa madawa za kulevya, lakini kwa sasa hivi kameweza kurekebisha. Kwa sasa hivi kameweza kurekebisha mwanzo, kamekaa hapa na watu, kakafunzwa mbinu za maisha, kakaweza kufunzwa venye na ambavyo basi kanafaa kuporea. Kwa hivyo sasa kameweza kubadili mienendo. Unaona, ameweza kubadili mienendo zake. Ni kalikuwa kamraibu kama dawa za kulevya na unaona venye ni karembo. Uuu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 
Yani ni mrembo kiabo kiwango kwamba na koti mtazamaji macho zake zinapolea kama mayai ya ostrich. Haya, hapa napo kuna jamaa fulani aliweza kuitwa. Ikasemekana Bisha aweze kupeana hadithi yake. Ala, kadai alikuwa jamba za hatari kubwa, lakini sasa ameweza kurekebisha. Na amekuwa mtu mzuri. Ikafika sasa mtazamaji ni wakati wake madhara wetu. Aulizwe maswali. Taiga alikuwa wa kwanza kuuliza maswali. Uko namuuliza, "Hey, juu sasa tunasikia yako ulikuwa ga jambaz." Hey yo man. Wakati ulikuwa jambaz, ulikuwa na rep watu. Wewe. Maswali gani? Hapana, wacha waulize. Hakuna hoja ya kumkataza, wacha aulize. Kumwambia mazuri unajua ni huyu kwanza bado hajaibadilika. Taiga inaaminika bado hajaibadilika. Taiga anadai mimi nilikuwa natumia bude kwa ronga mazi kwa chapa mbaya mbovu. Wewe kaa chini na hiyo ukora yako. Ndiza ni yale ndio la. Naangalia video na kama tulimwona. Kama alikuwa mrewa kwa kale ni bala sana. Adikapro inda kwa kapro kwa mara kwa kwa padichi walachi. Inda nati ke bila. Ura padichi ki na ni yara gas sarangya. All right. Na hapa sasa mtazamaji ndipo na ambapo jamaa wetu alianza kuelezea venye maisha yake ilianzaga. Akadai wakati wa zamani yake akiwa hapa barishika basi Morio ama akiwa hapa barishika basi mzee kijana walikuwaga wanafanya kazi kwa garden frani ya mabritish. Lakini wakaanza kunyanyaswa. Thank you. Equal to them, the Chinese, Kaboni. Walianza kunyanyaswa. Yani waliweza hapa kunyanyaswa. Na huku wakifahamishwa kwamba na kweti wao wanafaa kufanya kazi mingi hata kuliko wale machinese. Lakini walizusha. Wameuliza, tunawezaje tukafanya kazi mingi kuliko machinese na bado mshahara? Mnatupatia hapa bado basi mshahara kidogo. Kama ni kufanya kazi, tutafanya kazi lakini muweze hapa bado basi kudouble wages zetu. You should treat everybody equally. Yeah, mnafaa kututreat equally. Otherwise, you face the consequences. Otherwise, mutakuta kukipata cha mtamakuni. Mutuwageza mshahara ama tukatae kazi. Najua kukataa kazi tuibe isha bayenu. Kila mtu wabebe kidogo kidogo hede nayo kwao. We, ibu ugeza hawa hatu mshahara. Nusikia wanasema hatu wanaweza wakabeba shaba yetu. We. Zaza wale mabritish walikosa others kusikia ati shaba yao inaweza ikabebwa. Ai, walikuja na kisha timebazi wakaongeza mshahara papo hapo. Walikuja na kisha timewakaweza kuongeza mshahara papo hapo. Mwezo, waliona kabali yae amekuwa kimoda. Wakati huo huo akaendelea kuelezea kwamba na koti hapo ndipo na ambapo kiongozi fulani kwa jina Tamir Nesan aliweza kusikia sifa zake na akatumania kijana wetu Kabali. Kabali wakati aliweza kuitwa akakuja akaweza kuintroduce hapa barishika basi kwa kina Tony Lee ni barono ndio barono yaar bandao sari akaweza kuintroduce hapa barishika basi kwa watu wengine, watu nambo hapa barishika basi wako na nini, watu wenye sifa wakati huo hapo upande wa Malaysia. Makole! Lakini wakati ule mtazamaji kumbe nazo madawa za kulevya zilikuwa zinauzwa kwa wingi tena zaidi hapo upande wa Malaysia. Na kwa hivyo huyu mzee kwa jina Tamir Nesan alikataana na uraguzi wa madawa za kulevya na akadai watu wote na ambao wanauza madawa za kulevya wanafaa kukabidhiana na wao kama materrorist. Wanafaa kufanyiwa kama materrorist. Nataka watu wote wanauza madawa za kulevya wakamriwa mpaka macho. Wangolewa macho ziwekwa kwa kifua. Ndio. Lazima wakufe. Mudhali kwa mekasirika sana. Takuwaja wanakuja kuharibu vijana wetu na madawa za kulevya. Ati ni biashara wanafanya. Nakupa mtazamaji haku waga anajua ati wenye namba wanafanya uraguzi wa madawa za kulevya ni marafiki zake, watu kama vile kina Tony Lee. Nimekatana na uraguzi wa madawa za kulevya. Ata chumna kwa rige tekla kani hala nadipaduweza kumuita tena hapa barashika basi kama wabeja mawetu sikiza. Mimi nataka wewe basi juu unabonga na watu na wanakusikiza. Nataka uweze hapa barashika basi kukaa na mimi uone venye mtu waga anaongoza. Mwazo pia wewe kulingana na venye inakaa. One day
utakuja kuwa kiongozi. Unaona? Wakati mmoja utakuja kuwa kiongozi. Ala! Na wakati huo hapa barishika basi bibi yake alikuwa kama wewe, bibi yake alikuwa hapa barishika basi Aros nyeuzi bibi yake kijana wetu. Ndio. Na wakati waliweza kupatana hapa barishika basi na yule mmoja kwa jina Tamiru Nesan. Tamiru Nesan alimsifia sana kijana wetu. Leo fa. Akaendelea basi kusimulia wale mavijana huko akiwafahamisha kwamba na koti. Yeye sio wakati ameanza maisha, hapana, maisha yake basi iliweza kuanza kitambo akiwa kijana mdogo. Akawafahamisha wakati huo sisi tulikuwa tu watu wa kawaida, tulikuwa tu tunafanya kazi hapa barishika basi ya kupalilia, kulima na kadhalika na kadhalika. Tupaliweza kuulizwa je, bibi yako kwa wapi? Akadai bibi yangu nilikuwa nampenda tena zaidi. Smile yake yenyewe ilikuwa inafanya hata kama hakuna stima mwangaza unajaa. Eh, mudha hati kama hea niwe. Smile inafanya mwangaza unajaa kwa nyumba hata kama hakuna stima. Hiyo ni uwogo juu. Eh, wacha kutubeba mazi. Unatubebanisha aje kama gunia ya maharagwe. Mzee wacha hizo yani. Kawabi hapana. Bibi yangu alikuwaga mrembo. Alikuwaga mrembo. Alikuwa mrembo kuniliko. Wewe mudhaka no weli. Ali mudhaka kukukira. Unaona? Alikuwaga mrembo kukuliko. Kwa kila mtu mtazamaji lazima asifie bibi yake hata kama anakaa saa 9 kasoro dakika 5. Unaona? Lazima yani usifie bibi yako. Hata kama ni kuchaguliwa ulichaguliwa, lazima umsifie, useme yeye ni mrembo, ni mzuri. Anajua kupika na anajua kupakua. Lazima ukae ukimsifia sifia stara kama hiyo. Alright. Ndipo jamaa wetu aliendelea hapa barishika basi kuelezea, akawafahamisha kwamba na koti bibi yake wakati huo alikuwaga ametoka kwa familia na ambapo basi iko stable, yani familia na ambapo walikuwaga na du. Lakini ajabu ni kuwa aliwachana na pesa za wazazi wake akamfuata kijana wetu Kabali. Kwa hiyo sasa mnaona. Unajua vijana wa siku hizi mnakuwaga na taabu. Atiri kukatia dema igie box, lazima ukue na kakitu. Wakati huo, mademo walikuwa wanatoka kwao kwenye kukona pesa, wanaenda kwa vijana na ambao hata hawana eni. Maisha na ikaendelea. Maisha ikaendelea. Ikafika pahali mpaka wakaanza kupata kakitu. Bado jamu wetu anaelezea. Kamaranga. Ada ya le, dia member dari rumah tu. Ada nak kita jemput dia, dia member dari jemput pulak kita. Adalah beri orang tuai pun. Jumlah ni kita mandi beri orang mana? Mereka kita mandi itu pun si kita kembali, baru beri jemput pulak kita. Akadai wakati huo waliweza kufanya vitu mingi tena zaidi. Aliweza kufanya hapa barishika basi mambo mingi tena zaidi. Wakati na ambapo walikuwa wanafanya kazi kwa gardener ama ukipenda zaidi mashaba za wale mabritisha. Lakini akaendelea sasa kuelezea kwamba na kuti Tamiru Nesan, wakati alijua kwamba na kuti madawa za kulevya zinauzwa na marafiki zake, aliweza kuita marafiki zake wote na akawafahamisha, sikizeni, siwezi kuwa nabishana na waraguzi wa madawa za kulevya, na nyinyi wenyewe ndio na ambao mna support hao waraguzi wa kulevya, yani wa madawa za kulevya. Kumbe mtazamaji, ma Chinese wakati huo wakiongozwa hapa barishika basi na mudhaya kwa jina la Ang Lee, wakalipa bodyguard wake Tamiru Nesan. Maskini wa Mungu Tamiru Nesan akanyongwa na akauawa. Maskini wa Mungu mudhe, kwa kubishana na waraguzi wa madawa za kulevya, alinyongwa na bodyguard wake, na kisha timu hapa barishika basi akatambalizwa stara kama hiyo. Zaidi hata sio bodyguard,
huyo ni Sekaran. Sekaran wakati huo walikuwa marafiki na wale machonizo, watu kama vile kina Tony Lee. Yule walikuwa hapa basi marafiki stara kama hiyo. Sasa maskini wa Mungu mdhe alinyongwa na kisha timaya kama hizo design kama hiyo. Hapo sasa ndipo jamaa wetu alitoka na wazimu shusha. Hapo ndipo na ambapo kijana wetu alitoka na wazimu. Kuona kwamba na kutetamiri na sana ameweza kuiaga dunia na ni kuuawa ameuawa na waraguzi wa madawa za kulevya na yeye akadikaria shusha. Waliomuua watapenda. Na kwa hivyo akaanza kuwawinda. Machinese wakaanza kumaliza shusha. Akaanza kumaliza watu waraguzi wa madawa za kulevya. Unawezaje mkaangamiza hapa basi kwa simu kwa jina Tamiri na sana? Na mnajua vizuri tena zaidi Tamiri na sana anakuaga best yangu. Akaanza kumaliza waraguzi wa madawa za kulevya. Wakati alionekana yeye ni tisho, ikasemekana wahame mpaka penye walikuwa wanaishi. Lakini alikuja akapi penye wamekuja kubomoa. Kama mnataka kubomoa na nyinyi mjue tutawazika kwa majimo za choo. Sisi hapa nataka mchezo. Ala, mnakuja kubomoa mbomoe mbomoe tukaage wapi? Jamaa wetu akaendelea hapa barishika basi kuwa na mafollowers. Akaendelea kuwa na mashabiki. Watu wakamwamini. Akaitana baraza akaambia watu, mnakubali aje kufanya kazi bure? Kama mnalipa kwa kulima eka moja 500 basi. Mwede mseme kutoka leo hii mnataka 10,000. Kulima eka moja. Unasema haya, bibi yake naye alikuwa anamshughulikia tena zaidi jamaa wetu kabali. Ninda matangazo ni pregnant alikuwa anamngarisha vizuri tena zaidi mzee wetu kabali. Alikuwa anamngarisha vilivyo. Akaendelea sasa kupata hapa basi popularity. Ai, mpaka sasa Tony Lee akamwona ai abana. Na Tamil Nasani wakati aliweza kuuawa alikuwaga na kijana. Yule kijana akadhania sasa ndiye namba hapa barishika basi ataweza kuachiwa nini? Ataweza kuachiwa ulinzi. Yaani ataweza basi kumlidhi babake. Lakini ajabu ni kuwa ukisemekana hapa barishika basi jamaa yetu ndiye namba basi ataweza kumlidhi yule mdhaya kwa jina Tamiri na sana. Kitu na ambacho kiliweza kumkasirisha tena zaidi mtoto wake Tamiri na sana. Mwanzo yeye alikuwa anataka kulidhi babake. Nini? Alikuwa anataka kumlidhi babake. Wae. Wololo ya hiyo. Wakaendelea hapa barishika basi kubishana na waraguzi wa madawa za kulevya. Kubitrokoma na kuti biashara zote za waraguzi wa madawa za kulevya zimeweza kufadhiliwa. Tayari magaidi wanakuja kuuzia madawa za kulevya, wanakuja wanavamia na kisha timaye basi wanafukuza magaidi stara kama hiyo. Kwa ufupi mtazamaji, jamaa wetu akaanza kupigana na waraguzi wa madawa za kulevya. Akaanza kupigana na waraguzi wa madawa za kulevya. Ai, Tony Lee akaona hapana. Huyu mtu atafanya ni sote. Na kwa hivyo sasa mtazamaji, Tony Lee akapanga jama ya kumuangamiza kabali. Akaamua kupanga hapa basi jama ya kuweza kumtambaliza kabali. Mwanzo kabali adibaba, wakati huo alikuwa anabishana basi na waraguzi wa madawa za kulevya. Unamwake huwa leo. Mimi wakati huo nilikuwa kimoda. Wakati huo sikuwa nimezeeka venye mnaona nimezeeka hapa. Nilikuwa kijana. Damu ilikuwa moto, mishipa zilikuwa na masu na nyama zilikuwa zimekauka. Mifupa nazo zilikuwa na maki yule. Damu nayo ilikuwa na erudium. Akili yangu haikuwa inapiga hata kutumia maji. Ilikuwa inatumia petro. Wewe mdhani ni ratokuwa bana wewe. Haya, sawa sawa. All right. Dipo aliendelea hapa baadaye basi kuelezea. Kwa maana kweti. Kwa kulikuwa na mdhani fulani kwa jina Angri. Angri ni mdhani moja mkongwe tena zaidi hapa baadaye basi upande wa Kororampa na anakuaga mchinese. Wakati moja aliweza kuitana mkutano. Akaitisha mkutano wa vikosi zote za kigaidi huku upande wa Kororampa. This meeting is purely to strengthen our friendship. Let us forget all the problems and stay connected always. Yeah. Akawafahamisha ni vizuri tuweze hapa bishi kufanya kazi pamoja. Tusahau na uadui wetu. Tuachane hapa badala ya basi kupigana wenyewe kwa wenyewe, tuweze kufanya kazi pamoja. Ang Lee. Wakati wa zamani yeye alikuwa gaidi mkubwa tena zaidi hapo upande wa Kororampa. Wakati alizeeka sasa ikabakia yeye kazi yake ni kupea wale magaidi wengine mawaidha. Unaona? Ni kama venye Kiriamita siku hizi anafanyaga kazi ya kuandika vitabu.
Sasa Angli kazi yake ni kupatia wale magaidi wengine mawaidha huku akiwafahamisha wali raksa. Lakini mtazamaji, magaidi wake Tony Lee walikuja wakamwambia mtoto wake Tamilne sana. Akaabua, sikiza, babako amekufa, wewe ndio ulifaa kurithi babako. Lakini ajabu ni kuwa babako ameridhiwa na mtu mwingine. Kama unataka haki iweze kufanyika, kuja ujiunge na kikosi chetu. Unaona? Kama unataka haki iweze kufanyika, kuja ujiunge na kikosi chetu. Sasa mtazamaji, mtoto wake Tamilne sana alikuingilia. Habari, habari ya kabari. Onekana suti siku hizi sijui unakopa wapi. Ni mwedile kukoba guo. Yaani baba umeenda. Wacha ujiga bana, tuko mbele ya watu. Unajua mnapenda sana atikuja kuligia watu na guo za wenyewe. Na tunajua hizi guo ni za kukopa. Baba iguo ni mwedile kukoba. Wacha ujiga. Toa huyu mtu. Bona si bora mtu mtu avae matuta zake badala ya kukopa guo za wenyewe. Mtu avae tu matuta zake. Ni hasira. Mwanzo anamuonea wivu Kabali, atekiza na maana Kabali ndiye aliweza kurithi babake. Kidogo hivi kulikuta watu fulani wanamuulizia hapa barishika basi Kabali. Akawaambia hapana, niambieni venye mnataka. Akawaambia tuwezi tukakwambia juu wewe sio Kabali. Sisi tunataka kubonga na Kabali. Unaona? Tunataka kubonga na Kabali. Sasa huyu aliumwa. Aliumwa. Ai, itakuwaje babangu ndiye mtu anaambia alikuwa anaheshimika? Na sasa badala mimi niheshimike. Hebu ongeza ice hapa. Haya, ikuwa nago. Mimi namwambia nikuongezee ice. Chukua chupa. Akamgonga na chupa. Mbona mnanidharau hivi na venye babangu alikuwa anaheshimika? Wacha ujiga. Wacha upuzi kubafu. Tashida hapa nikikwambia wacha ujiga. Wewe kwanza unanigonga, unajua ni babangu amekulea wewe. Unajua ni babangu amekulea. Alafu umekuja hapa kunigonga gonga. Isipokuwa ni babangu ungekuwa wapi? Ulikuja na matuta. Ulikuja na matuta wewe. Nani hata umekuja ukapatana na babangu akakushika mkono, sasa mpaka unanitadika mimi mwenyewe. Umeridhi babangu badala mimi nimridhi babangu. Alikasirika akachomoka. Huyo ni mtoto wake mtazamaji, marehemu Tamilne sana. Tamilne sana. Na kwa hivyo sasa magaidi na wao akina Tony Lee wakaamua kuteka advantage. Wanaona? Wakaamua kuteka advantage. Wakamdanganya huyu kijana wake Tamilne sana. Amseti Kabali auawe. Na akiseti Kabali auawe, yeye ndiye ambaye atabakia kuwa kiongozi wa kikosi chenye babake alikuwa anaongoza. Na kwa hivyo alikuja kwa tali tele zake Kabali. Kamwambia vavari, unajua wewe ni rafiki hata kama tunaleta naga juu wakati mwingine. Kamwambia fanya hivi. Kuna pate na abo itaweza kuandaliwa pale fulani wa fulani. Na naona ni vizuri tukiandamana mimi na wewe. Arakadharibishi bibi yangu na bibi yako. Twende tukajionee venye na ambavyo mambo itakuwa. Yeah, wewe ni beshte. Wewe ni rafiki yangu, kwa hivyo ni vizuri tuandamane. Kabali akamwambia Asfaris, basi ni wewe umenialika. Mimi sina wasiwasi, nitakuja tuende. Wakati sasa mtazamaji, ile pate iliweza kufika. Wakati na ambapo ile pate iliweza kuwadia. Wakati ile pate iliweza kuwadia. Kumbe ilikuwa ni plani ya magaidi wamwangamize mdhae wetu Kabali. Ilikuwa ni plani ya magaidi kuweza kumwangamiza hapa barishika basi mdhae wetu Kabali. Na hapa barishika basi jamaa wetu wamekuingilia disini kama hiyo. Na hapa kuna moroti, kuna mtu fulani huaga anaona kesho. Mimi naitwa Kibuloki. Na shetani zangu zinanionyesha huyu Kabali atakuja kuwa kiongozi. Naona atakuja kuwa kiongozi, hata kama ni kiongozi wa kuku. Naona atakuja kuongoza huyu. Lakini Kibuvoke pigwa risasi. Mwanzo mtazamaji, magaidi walikuwa na nia ya kumwangamiza Kabali. Bibi yake Kabali aka
pato mbaya mbovu. Akapepetwa vidudu tena zaidi. Kisha sasa magaidi wake Tony Lee wakaamua kumwangamiza jamaa wetu Kabari. Wakaamua kumtambaliza Kabari. Naye Kabari ni nani? Aliwanza. Mnataka kuua, mnaua, mnaua, mnaua nani? Tony Lee mwenyewe ndiye huyo. Bibi yake akaandua. Maskini wa Mungu bibi yake hapa barishika basi jamaa wote waliandwa. Kisha Tony Lee akakoingilia design kama hiyo. Wow. Tony Lee akamwambia jamaa wote, umekuwa ukibishana na uraguzi wangu wa madawa za kulevya na umenifanya niende hasara kubwa sana. Umenipeleka hasara kubwa sana wewe. Bibi yake anamwambia wacha nani? Wacha. Ikasemekana jamaa wetu wapepetwe. Ikasemekana kijana wetu maskini wa Mungu wapepetwe. Mavazi zake zikarauliwa stare kama hiyo. Bibi yake kwenda kumsaidia bwanake akapigwa risasi na Tony Lee. Hapo sasa ndipo jamaa wetu alitoka na wazimu akakabiliana na magaidi. Lakini na yeye maskini wa Mungu aliwekelewa pato moja. Toka. Na yeye akapatwa moja. Kuchomoka upande rovasha. Huko bibi yake anamuitisha usaidizi. Katoa. Ayayayayaya. Mama akapigwa risasi ya kichwa. Akasalia hali mahututi. Kwenda kukata. Akakata yule gadhe. Akakata mtoto wake hapa barishika basi tamili na sana. Magaidi wakati waliona wanapolisi wamefika wakaepa. Nini? Wakati waliona wanapolisi wamefika wakaepa. Wakati waliepa jamaa wote walikuja akakamatwa na akawekwa ndani, akasingiziwa kuangamiza watu na kutaka kugeuza serikali. Niambie mtazamaji, kugeuza serikali hapo ilitoka wapi? Alitafutiwa tutu makosa hivyo. Wakaabua. Hivyo ndivyo bibi yake aliweza kuuawa. Hivyo ndivyo na ambavyo bibi yake aliweza kumalizwa. Ni mtazamaji, yule mtoto wake Tamil na San aliangamizwa na jamaa wetu. Huyu sasa kijana mwenye anachomoka hivi ni mtoto wa mtoto wake Tamil na San mwenye alikuwa anataka kumwangamiza Kabari. All right. Wow. Lolo ya ye. Wakafahamishwa hivi ndivyo namba vya mambo ilikuwa imepolea. Cheki kina Taiga. Na mtazamaji, kumbuka sasa wenye namba wako hapa. Wakati moja walikuwa kama magaidi, wakaliform. Wakati moja walikuwa kama magaidi, wakaliform. Kwa hivyo bado ile bangi yenye walikuwa wanavuta bado inafanya kazi. Bado bangi inafanya kazi mtazamaji. Kwa hivyo wakati walipatiwa ile story, badala ya wamhurumie Kabari, walidai kama mbaya mbaya. Kama mbaya mbaya. Kama waliangamiza bibi yako na wakataa kukuua, basi nituma kore. Wacha tuwakupe. Ndiyo huyo Taiga. Wow, mkubwa, goja. Mkubwa, tafadhali nipatie bunduki uone venye nitawafanyia. Megera mushikama. Mimi nilikuwa kama mkora. Maana mimi nilikuwa naogopewa sana. Nipatie bunduki uone venye nitawafanyia. Nipatie bunduki uone. Ala. Waliweza kumwambia jamaa wetu hapa barishika basi kabidhiana na wale magaidi vilivyo. Na mtazamaji, nataka ushike. Tamili na sana. Kijana yake alijaribu kumseti jamaa wetu auawe. Jamaa wetu akamwangamiza. Sasa naye mtoto wa huyo mwenye aliuawa na jamaa wetu ndiye huyu. Wale kuna? Ndiye huyu. Wewe uliua babangu nikiwa kijana mdogo. Anaenda na nilijiona vizuri tena zaidi ukiangamiza babangu. Niliona vizuri tena zaidi ulimkata babangu ukamuua design kama hiyo. Akaambiwa sio babako niliua, niliua shetani zenye zilikuwaga ndani ya babako. Alijaribu kuniua. Mimi nikajidefend. Mimi alijaribu kuniangamiza, basi mimi nikaweza kujizuia. Nikapigania maisha yangu na yeye akakufa. Na mjichunge tena zaidi, maana ke yogi. Yogi wako hapa wakiwa na China. Wako hapa barishika basi wakiwa hapa barishika basi za arrows ni hizi wakiwa na China. Plani ni kuweza kumwangamiza kijana wetu. Kuweza kumwangamiza hapa barishika basi mdhaya wetu Kabari. Ndio huyo yogi. Yogi, masenero wazimu na nusu. Lakini punde si punde, kare kamaanza kwa jina Mina. Mina kalikuta kakuwa kamekasirika. Wewe.
நிக்கே கராவுகா Yule basi mtazamaji kwa jina la Mina ameshikwa na madhongo baya mbovu. Ameshikwa na madhongo baya mbovu. Wololo yai. Lakini hata hivyo mtazamaji hapa bado shika basi yule kijana yake yule kijana mwenye alikuwa anajaribu kumwangamiza jamaa wetu. Alikuja akamwambia najua pale Veru alipo. Veru ako upande wa Bangkok Thailand. Jamaa wetu kusikia hivyo akaelekea one on one hadi upande wa Bangkok Thailand. Veru anajua ni nani aliuaga bibi yangu. Na kwa hivyo atapenda. Veru inaaminika ndiye ambaye aliweza kuangamiza bibi yangu. Na sio tu kumwangamiza, anajua wenye walifanya kazi hiyo kazi pamoja. Na kwa hivyo sasa atapenda. Wamepata habari kwamba na koti mtazamaji Veru yuko hapo pande wa Bangkok Thailand. Wamepata habari kwamba na koti Veru siku hizi huaga na kuja kujificha hapo pande wa Bangkok Thailand. Wakati huo huo, ina maana hapa barishika basi mara dhata. Isitoshe Gafred Ngamfu wameshafika hapo mtazamaji upande wa Bangkok Thailand. Wamesha kuingilia hapo upande wa Bangkok Thailand. Na sasa this time around wamekuja kumtafuta Veru. Mwanzo Veru yeye alihusika kwa kumwangamiza bibi yake, bibi yake mzee wetu Kabali. Na sasa ataelezea. Anakaa kwa brothel, anakaa pahali msuri huaga inauzwa. Ndiye huyo na nikiwete. Wacha amuone Kabali. Wewe kuja hapa. Wewe achana na mzee, twende huko kubafu. Unaweza dhania mwenye anasema ati achana na mzee hawezi akamtadika. Unaweza dhania mtazamaji mwenye anasema ati mzee awachane na yeye ati yeye mwenyewe aweze akatadika mzee. Lakini ndipo sasa mtazamaji Veru alianza kumwelezea. Kamwambia mimi sijui ni nani aliweza kuangamiza bibi yako. Mimi sijui ni nani. Nakuuliza swali moja wewe. Bibi yangu alikufa ama bado ako hai? We mpatie dawa. Aliwekelewa dondi na chiva. Kai. Anamgonga kama mtu mzima. Kamuzee kamezeeka na bado nikiwete. Ukavawe mzee. Kama kuna kitu utafanya mzaa hii, kubonga utabonga. Pole. Sio mambo na pole. Nataka kujua pahali na ambapo bibi yangu alipo. Lakini nilimwambia Kabali, binti yako ako uhai. Ati binti yangu. Mimi nakuuliza bibi yangu na wewe unaniambia ati binti yangu ako uhai. Mzee akafaint. Inaenuka. Right on time. Kumbe wakati huo huo akina Yogi wakakuingiria. Nakumbuka sasa mtazamaji, Yogi ni masena lina amelipo hapa barishika basi na Sakarana kuweza kumwangamiza hapa barishika basi mzee wetu Kabali. Wako hapa wakiwa na Chinee. Chinee mwenyewe ndiye huyo. Chinee akaamua kumwangamiza mzee. Chinee aliamua kumtamaliza mzee. Aliamua kumtamaliza hapa barishika basi mzee na jamaa wetu Jiva amehandle star kama hiyo. Amir vile vile amehandle design kama hiyo. Lakini kamugeuka shasha. Alimugeuka Yogi, alimugeuka China. Na kisha tumeka mpika China marisasi design kama hiyo. Ajabu ni kuwa mtazamaji, huyu maze kwa jina la Yogi ni binti yake Kabali. Daddy atedhogwa. Mpaka Amira kastuka. What? Huyu ni binti yako? Daddy wacha kuzubaa, chukua buduki mvai. Mzae chukua buduki, wacha kuzubaa bana. Sasa mzee amestuka. Ayae, ati wewe ni binti yangu na nadhani kwamba na kwetu wewe ni muuaji. Mpaka hapa barishika basi kale kama kwa jina la Veru. Veru Kenya kametandikwa. Wakati kalisikia mlio wa marisasi kaliamuka kakamwambia, "Mzee, oshio mwale guo. Ndiye huyo binti yako. Huyo maza ni binti yako mzee."
huyo mzee ni binti yako. Ai, kwanza akaona venye binti yake anaua watu, akasema ni kweli ugali huaga inatoka kwa unga. Ugali huaga inatoka kwa unga. Mimi ni muuaji na binti yangu amekuwa kimoda. Mimi ni muuaji na binti yangu amekuwa kimoda. Mzee anamwambia madadi, wacha kuzuba, tuende bana. Dadi, wacha kuzuba manze, tuchomoke. Huku sasa nako jiva, jiva. Piga huyo marisasi. Jiva, jiva bana machizo. Mzee wetu na yeye kabari. Ah, bampa tu bampa na binti yake. Wa, na huku sasa mtazamaji binti yake na kuandalia majambuzo. Cheki. Kashidoa. Yaani hata venye nimezeeka naweza toa begu mzuri hivyo. Hata venye nimezeeka naweza toa begu mzuri hivi. Hey, atia kiagira mono gako na koloni kamwali gako. Dani ya Dinga. Dani ya Dinga na kisha tume sasa waweza kuchomoka. Na bado magaidi wako hapa chungu mzima. Lakini mwanzo wetu ako fiti mbaya mbovu. Kwanza saizi akiwa amepatana na babake. Ai, hawezi akataka mchezo. Jiva, tuchomoke. Jiva fasta fasta hapa bila shaka kanyaga gari mafuta tuweze kutamburuka. Kanyanga Dinga mafuta tuweze kutamburuka. Jiva. Wolele yai. Washalala. Aisha. Mwanae amefurahia tena zaidi kuona hapa bila shaka mtazamaji binti yake kwa Rosnoizi. Ripoti zikamfikia Sekaran. Na Sekaran akaita moja kati ya maazo shit wake kabari. Akaita moja kati ya maazo shit wake kabari. Na yule azo shit akawapatia plani yenye wataweza kutumia kumuangamiza kabari. Wow. Daddy. Lakini mtazamaji kidogo hivi akipita pita mtaani. Na hapa ni upande wa Bangkok Thailand. Wakipita pita mtaani tena akamuona yule manze kwa jina Amina. Ai? Amina amefanya nini haras ni wizi? Huyu naye Mina ni nani? Jamaa tu kamwambia Mina na kuaga hapa barishika basi kwa ile Free Life Foundation. Kidogo hivi. Kumbe mtazamaji hii ni set up. Ni set up. Magaidi wanataka kumwangamiza mbe. Maskini wa Mungu mbe. Alianza kujeshe wa marisasi. Oi mbe. Jamaa wetu kuchomoka bio bio. Kijana wetu hapa barishika basi jiva. Anaweza kuchomoka bio bio kwa hapa barishika basi wana magaidi hapa barishika basi na manzi wetu ndio huyo. Oh yeah. Hawaamini kuona kitendo na ambacho kabali amefanyiwa hakika. Amepepetwa marisasi vibaya tena zaidi. Amepepetwa marisasi baya mbovu. Oh yeah. Na hapa mtazamaji ni upande wa Bangkok Thailand. Nchini Vietnam. Lakini sasa mtazamaji turudi hapa barashika basi upande wa Malaysia. Ni kuonyesha sasa mtazamaji maajabu ya Musa. Tony Lee mwenye namba inaaminika kwamba na kwete aliweza kuiaga dunia. Wapi ndiye huyu Tony Lee? Tony Lee ameishi kujificha, siyeti ni kukufa alikufaga. Ameishi kujificha huyu Tony Lee. Na wakati sasa amepata habari kwamba na kweti kabari ati ameuawa, mwanzo ripoti na ambazo ziliweza kufikia magaidi mtazamaji ni kwamba na kweti kabari aliweza kuuawa. Wakati Tony Lee alisikia kabari amekufa, akaamua kurudi upande wa Kuala Lumpur. Akaamua kurudi upande wa Kuala Lumpur huyu kabari. Zaidi ukipenda hapa bado kabisa si Tony Lee ameamua kurudi upande wa Kuala Lumpur. Wolele yaye. Ameamua kurudi upande wa Kuala Lumpur. Wakati aliweza kurudi hapa barishika basi upande wa Kuala Lumpur, alikuja kuhudhuria mazishi yake yule gadhe kwa jina la Chine mwenye aliweza kupigwa marisasi na manzi wetu Yogi. Chine mwenyewe ndio huyo hapa barishika basi amepumzika, na kwa hivyo Tony Lee alikuja kuonyeshana hapa barishika basi heshima zake za mwisho. Mwanzo Chine alikuwa anamfanyia kazi. Alikuwa anamfanyia kazi akapatiana zawadi yake star kama hiyo. Akaweza kutoa hapa barishika basi heshima zake na akadai kwa maana kote chini amekufa kama soja. Amekufa kama soja. Tony Lee shasha. Ai, wanapolisi walimuona sasa wakaanza kuogopa. Mwanzo wanajua Tony Lee anakuwa hapa barishika basi moja kati ya magaidi wa deadly tena zaidi. Na huyu mtazamaji, huyu mzee ndiye naambia aliweza kupeana plani ya venye magaidi watatumia kumwangamiza nani? Kabari. Diliambia magaidi wateke nyara yani wamchukue yule manze kwa jina Amina, wamtumie kama bait ya kumzibaisha kabari.
Sasa mzee anawaambia mnaona, mimi nakuaga akili tupu. Mimi ni mtu anakuaga akili tupu. Familia kauliza mwili wake huyu kabali uko wapi? Kabla hakuna mtu anajua pale mwili uko. Lakini akadai hatuwezi taka kujua. As far as tunasikia alikufa, wacha yeye akufe. Nobody. Yes. Huku anasema nobody can tunya asa. Hakuna mtu naambaye anaweza akataka kubishana na sisi shusha. Mwanzo sasa sisi ndio kusema. Lakini walistaajabu ya Musa. Wakati simu yake sekarani iliitana. Kai, mkubwa. Mkubwa. Ebu bonga na hiyo simu mkubwa. Akaambiwa welcome back Tony Lee. Yeah. Mimi ni kabali. Na kufikiria kwa mwana goti munaweza mukaua kabali hivi hivi. Kweli wewe ni nongwe. Wewe ni nongwe nani? Kufikiria kwa mwana goti munaweza mukaangamiza mtu kama mimi hivi hivi. Wewe ni kubafu ya namba moja. Karibu shusha. Nimeishi kukutamani kukuangamiza kisiasa, kukumaliza kisiasa. Lakini sasa wewe mwenyewe umeishi kujificha. Pia mimi kwanza nimeenda parking. Niweze kupata nafuu, nirudi tena tukuje tupatane. Sasa kama vile Kenya alikuwa anajichocha ati yeye anakuwa akili tupu. Wakati alisikia tikabalia kwa uhai. Oi guy. Huyo mtu kwanza unajua kuna siku fulani alilipua gari yangu kunionya. Na siku nimemfanyia kitu baya. Nikubishana tu nilikuwa nimebishana na yeye. Tumia. Na shida hapo ukisema ati ulipuliwa gari kitu gani? Akapigwa na machupa akauawa. Na shida hapo ukisema ati yeye ikaenda ikawa nini? Alipigwa machupa kamalizwa. Tony Lee. Huku sasa mtazamaji naye mdhae wetu kabali wako Arez Nyuizi wakiwa na binti yake. Wako hapa barishi kabisa mtazamaji Arez Nyuizi wakiwa na binti yake. Wewe na manze ni kitu nani? Manze ni mrembo. Ai, manze ni kitu. Ai, wewe kama ishona wewe. Manze ni tuchakula tuzuri nani? Na mimi mtazamaji nikipata demu kama huyu sitakuwa napika ati boga. Huyu ni unapika ugali, unaweka ugali hapo. Alafu unamwambia toa guo. Unachukua ugali unamulikisha nini kwa tumbo yake, alafu unameza tumbo yake, ndio itakuwa nini kitoweo. Demu mzuri kama huyu mtazamaji hapa mbele. Kwaje sasa wewe? Hata hivyo manza aliweza kumuelezea kwa maana koti hapa baadaye, basi yeye alikuwa anajua vizuri tena zaidi kabali ni babake. Lakini wakati aliweza kupatiwa kibarua cha kumwangamiza akaanza kumfuata. Lakini uhakika ni kuwa yeye alikuwa anawekea babake ulinzi. Angetaka kuua babake mwanzo anajua. He is a biological father. Huyu ni babake mrezi na mzazi. Zaidi babake mzazi. Haya, wakati huo huo Veru na yeye alikuja akapatikana. Veru akaanza kuulizwa venye na ambavyo mambo iliendaga. Ndipo namba pesa sasa mtazamaji Veru aliweza kuelezea kwamba na kwetu wakati na ambapo akina Tony Lee walijaribu kumwangamiza jamaa wetu kabali, walimuacha kabali akakamatwa. Bibi yake naye akaletwa pale hospitalini. Zaidi alikuja akaletwa kwa moga. Kufika kwa moga akaanza kupumua. Kwanza kupumua ndipo kuliweza kuitishwa hapa baraka, basi mama akaweza kumzalisha huyu mama. Akaweza kumzalisha huyu bibi yake kabali. Lakini naye mama kulingana na venye alikuwa amegongwa kichwa, watu wengi waliamini kwamba na kotini kukufa. Veru akachukua binti yake kabali akamlea kama mtoto wake. Akaamua kumlea kama mtoto wake. Lakini wakati moja akadunga nugwa hapa basi kwa na visu. Huyu basi Veru kudungwa na visu. Hapo sasa ndipo na ambapo naye manzi wetu Yogi alitan a good girl gone bad. Hapo ndipo na ambapo sasa mtazamaji alikuja kuwa a good girl gone bad. Mwanzo alianza kuida watu wote namba, basi waliweza kuhusika kwa kumdunga yule mdhae kwa jina la Veru. Mwanzo alikuwa anaamini kwa maana kwa tu Veru ni babake. Akaanza kufanya kazi za mauaji. Akaanza kufanya hapa basi kwa kazi za mauaji. Mwanzo wetu Yogi akawa masenari. Akipata pesa wanakuja wanagawana na Veru.
sina upaya, mimi ni mzee amezeeka, nimebeba tu kifo inikujia. Kisha ajabu mtazamaji ni kuwa Manze alimwambia Kabali, sikiza, bibi yako mwenye unashidaga ukiambiwa ati alizikwa na akakufa, bibi yako ako uhai. Bibi yako na ambaye ni mama yangu bado ako uhai. Manze kama mimi nimefanya uchunguzi nikafanya kuchunguzi nikajua na kwati mamangu bado ako uhai. Juu nilianza kuulizia, nikaulizia ndipo nikaweza kupata na hapa baada kabisa na mama fulani kwa jina la mama Fatuma. Mama Fatuma akaweza kunielezea kwamba na kwa eti mwenye natafuta alipelekagwa kwa hospitali la wenda wazimu. Aliweza kupelekwa kwa hospitali la wenda wazimu, akakaa huko akapolea, hatimaye basi akaweza kupata nafuu. Baada ya kupata nafuu akapewa kazi na daktari fulani kama bocha, hatimaye mama alikuwaga naishi kuhuzunika huku akidai kwamba na kwetu anataka kuona mtoto wake. Lakini huyu daktari akadai si hatukaagi na yeye siku hizi. Mwanzo dadangu na ambaye hapa barishika basi anakuwaga ameolewa na mzungu, aliweza kumchukua na kisha timu basi akampeleka sehemu tofauti. Yani unataka kuniambia sisi tatu wangu wako uhai? Akaambiwa ndio. Sweetheart, why yours? Yuko hai. Sweetheart, why yours, manzi? Ako hai. He, mwadhi akaamua kwanza kujiita kamkutano. Mwadhi akalia katika. Alafu sasa mtazamaji, kulia ya huyu mwenye ni kama kulia kucheka. Oh guy. Mnataka kuniambia Sweetheart wangu ako hai? Mnataka kuniambia bibi yangu ako hai? Mimi nimeishi kusema ati bibi yangu alikufa mpaka nikaenda nikaonyeshwa kaburi. Nilienda nikaonyeshwa mpaka kaburi nikazika bibi yangu. Nasikia kucheka tena. Mwadhi amefure. Yaani Mwadhi alifurahia mtazamaji akakaa kama mwenda wazimu. Alifurahia akakaa kama mwenda wazimu. Mwanzo kwa zaidi ya miaka 28 hivi hajawahi muona bibi yake, na anaamini kwamba na kwa bibi yake alikufa, na sasa tena ameambiwa ati bibi yake ako uhai. Ai kawaje cheta. Kumbe mtazamaji, nao magaidi walikuja na kisha tuma hapa barishika basi wakajua pahali na ambapo nani, wakajua pahali na ambapo Kabali wameweza kujificha wakavamia. Lakini wakati magaidi wanavamia hapa, naye Kabali ako kwa airport anaelekea upande wa Chinea. Ako kwa airport mtazamaji, anaelekea hapa bila shaka basi upande wa Chinea. Mwanzo ameshafahamishwa kwa maana kwa bibi yake ako kule upande wa Chinea. Chinea shasha. Mwanzo akamchekicheki basi jiva. Mwanzo akamchungulia chungulia, wewe unataka kunyanyua binti ya mkubwa? Utaonyeshwa maneno wewe. All right. Aliweza kujipanga sasa mtazamaji, ameelekea moja kwa moja sasa hadi kule upande wa Chinea. Mtumia wako dake uwe mwewe. Hey bana, msikie bibi yangu basi yako uhai. Moja kwa moja hadi hapa upande wa Chinea. Unaona? Akakuingilia hadi hapa upande wa Chinea shasha. Welele ya ye. Wae! Mwadhi amekuja na mapenzi mingi sana tena zaidi. Hebu imagine mtazamaji, uambiwe eti bibi yako alikufa. Upelekwa mpaka kwa kaburi lake pahali alizikwa. Alafu all of a sudden mtu akuja kuambia eti bibi yako ako uhai. Hai, furaha igioje hiyo. Tupele, naanda ipo wame. Na matumba. Acha nikwambie. Huyo Sweetheart wangu sijui hata nitambaia nini. Huyo Sweetheart hata sijui nitambaia kitu gani. Na wakati aliweza kufika hapo pande wa Chinia, wakati aliweza kudunda mtazamaji hapa baada ya kupasi Arrows News hapo pande wa Chinia, aliweza kupata amegojewa vilivyo. Mwanzo kuna kikosi kama hichi na ambacho basi kiko hapo pande wa Chinia, na ambao ni marafiki wake nani? Ni marafiki zake hapa baada ya kupasi Kabali. Kabali ananda sele aurenga. Anandira ndio. Amuna. Kama mate. Ana wala wala. Baba ndio. Sawa bwana.
kiongozi wa hichi kikosi mtazamaji ni rafiki yake Kabari. Na kwa hivyo aliweza kuwatumia mabodyguard waweze kuwazidikisha akina Kabari. Oi, magari ziliweza kuletwa fasta. Unalo yaye wa ashalala. Ai cheki omanino. Adalah onna mera. Mera hotel to. Hey, mera hotel pada. Wakakuja wakaonyeshwa mpaka kwa hoteli pahali na ambapo wataweza kutulia. Asante sana. Walikuja wakaleto sasa mtazamaji kwa hoteli pahali na ambapo wataweza kutulia. Asante sana hapo kwa sababu mada yetu Kabari. Ai, na manzi wetu wako lidho baya mbovu. Anakaa akiwa lidho mwanzo anajua babake yako na maadui chungu nzima. Anakaa kikagua watu design kama hiyo manzi wetu Yogi. Yogi anakaa kikagua watu design kama hiyo kumake sure kwamba na kote basi amekaa na akofiti na ameweza kukaa akiwa ganga rikibisha. Nakabwe mkitaka Sogu. Jamaa anaenda kusema kitu na abiwa Sogu. Yaani Sogu. Wakati huo manza ni kukagua kila pahali kumake sure kwamba na kote mambo iko fiti. Mama. Kidogo. Nao mwanda. Akapua pana dadi wacha nifugue mlango. Siku hizi wanawake ndio tunafuguaga mlango. Kumbe ni wale maboys. Ni manda. Kavu hiyo ni mlikuwa mnahitaji hiyo na in fact by them mkihitaji kitu kingine yote. Ni kutuambia tu juu sisi tunakuaga watu wazuri na in fact hata hatukuagi na ubaya na mjue. Kila kitu hapa itakuwa sawa. Na maboy hapa iko sawa. Niangalia vizuri bye kwa heri. Kui. Kwani wanaume siku hizi wanakuwaga na moshena namna gani? Anasikiza kumetrokoma na kwetu watu na ambao wako hapa sio watu na ambao wanaweza wakawageuka. Huku nako Tony Lee. Tony Lee alikuja akaweza kuita hapa barishika basi viongozi wenzake. Wakati sasa wao ndio na ambao wako in control ya kila kitu. Hakuna mtu na ambaye anaweza kuja kukuambia ati wewe usijui kaenda ikawa. Lakini mzee mmoja akauliza. Sasa. Mnatuambia ati sisi ndio na ambao tuna control kila kitu. Possible? Na je yule mzee anaitwa Kabari? Wachana na Kabari amekufa. Ai. Hata kama mnatuambia tuachane na yeye bado hatujaona mwili. Huyo mtu lazima tuone mwili yake ndio tuamini sasa amekufa. Unajua venye nakuwa hatari. Wewe ndio unafanya watu wengine watoke hapa eh? Wewe ndio unajifanya waji wakisha unafanya watu wengine madirect wengine waweze kuchomoka hata nyeusi. Utapenda. Huyo mdhali kamata mtazamaji akanyongwa, katiwa kitanzi akanyongwa. Sasa mtazamaji naye Kabari, kulingana na venye amemiss kuona bibi yake. Anachukua gazeti, anazoma kwa mazishi, anazoma pahali kunauzwa magari, anasoma maboyote mpaka ya serikali. Yaani ametanganyikiwa kiwango kwamba na kodi sasa anafanya mambo zingine za ajabu. Kidogo. Ai. Manza naye anakaa hapa bila shikabasi akiwa ametense. Mwanzo anajua ni anytime wanaweza wakavamiwa. Wanajua hapa bila shikabasi ni dakika yoyote ile basi waweza kuvamiwa. Kidogo. Kabu hapa kuna mtu fulani, kuna watu wa kwari nyuzi. Kabu relax. Hey, kumbe ni mdhaya rafiki yake Kabari. Mimi na mjasi. Yeah, hey, mdhaya na mambo na mna gani bwana? Mimi na mjasi mambo ya saa. Halala wa mbe chenila. Okay, thank you. Ni mdhaya na ambaye hapa mishia na kuwega rafiki yake huyu Kabari. Hello. Kwa hivyo, unajua ni miaka mingi mevita. Hey, bwana, nakumbuka tukiwa vijana wadogo, wewe kwanza ulikuwaga bebelu. Nikiwa kijana mdogo siku wanacheza na hii skirt bwana. Hey, siku wanataka kuona skirt ikipita. Hata hivyo akaweza kufahamishwa kila kitu na babasi umeweza kutuagiza tuweze kukufanyia, tumekufanyia. Babu haina wasiwasi, mimi nimekuja hapa na mambo za familia. Hey, mbara bangare, abhi sir, Chitwar Bangla, Umar Simagar, Ambedkar Mandir. Sir, Mandir Mandir. Mandir Mandir, sir. Hey, Mandir Mandir.
Hatimaye aliweza kupatiwa hadi bunduki na akafahamishwa ni vizuri vile vile Bishi aweze kujiwekea kamotoo. Ni vizuri vile vile Bishi aweze kujiwekea bunduki. Na utaona sasa mtazamaji naye Tony D, kuna kamotoo fulani kaliweza kuharibu biashara akidai kwamba na katika bali anaweza kuja kuvamia. Walikamata kale kamodhee na kisha hatimaye wakakatia kitanzi. Diko hako walikamata na kisha hatimaye basi kakatiwa kitanzi kakamalizwa. Unawezaje kuja kuharibia magaidi kama huyu biashara? Na anaamini kwamba sasa kwamba na kweti yeye ndiye kusema. Anaamini yeye ndiye kusema. Kupe mtazamaji kwa jina na ambao haieleweki, magaidi walijua kwamba na kweti kabali ako upande wa Chinea. Walijua kabali yuko upande wa Chinea. Kwa hivyo kukatumwa masenari, kukatumwa mama senari shasha, kukatumwa mamuruki wakuja kumuwinda kijana wetu kabari, wakuja kumuwinda mudhe wetu kabari. Wakati huo huo, hebu sasa mtazamaji tukuje kuona venye na ambavyo mambo ilivyo. Mwanzo kabari aliweza kuletwa hapa barishika basibali kama hapa chuki manino ala. Alikuja kaleto sehemu kama hizi. Washalala. Nene wa sasa mtazamaji kabari amekuja Aros Nyewizi kutafuta bibi yake. Amekuja Aros Nyewizi kuweza kutafuta bibi yake. Lakini hata hivyo alikuja kaleto kwa mzee fulani mkongwe sana. Huyu mzee alikuwa muheshimiwa wakati wa zamani, lakini sasa ameritaya, kazi yake ni kupumzika na kubonda mari. Kazi yake inakuwa ni kupumzika na kubonda mari. Yani hawa ni wale wazee na ambao walitafuta wakiwa vijana. Walitafuta pesa zao wakiwa vijana. Sasa kazi yake ni kukaa chini kubonda mali. Hey. Kama ubu unajua mimi ni mtu wako na pesa yake. Baba. Na huyo mtu mwenye mnatafuta alikuwa anakaa hapa kwetu, lakini wacha niulize alienda wapi. Ni mvaa mtazamaji, mtu na ambaye ako na pesa zake, huyu ni mtu na ambaye anapelekagwa mos mosa. Kwa sisi watu na ambao tunakuwa na pesa yetu, ni watu na ambao mnafaa mjichunge sana mkitu approach. Juu for example mimi sio yule mtu ati unaweza kuja umwambia ati we kinovia sijui yeye nirushia dhate. Mimi ukijaribu kuniitisha mtazamaji pesa na ambao haijafika 1100 na kustaki unafugwa. Ukijaribu kunistaki ati uniitishe pesa na ambao haijafika 1100 ninakupeleka polisi unafugwa. Juu hiyo ni kudharau utajiri yangu, nikijua zile pesa zote na kuweka nimeficha kwa mattress. Kuna pesa mingi sana kwa mato usapua na chiza. Haya wakati huo huo alikunya na kisha kafamishwa hapa badika basi manzi na ambaye wanatafuta. Huyo msichana na ambaye munaita Kumudha. Kumudha hayuko huku tena. Kumudha alienda kufanya kazi sehemu zingine basi tofauti. Mwanzo alikuwaga mtu mzuri, tukaona ni vizuri basi aende pahali kwingine, pahali na ambapo kuna watu walika yake. Haya basi jamaa wetu akakuingilia hadi pande wa Pondichire. Pondichire huku ndiko ambako inaaminika mama anafanyaga kazi. Jiki sasa mtazamaji venye mzee. Mzee ako na hamu ya kupatana na bibi yake. Ai venye hujawaiona. Ako na hamu ya kupatana na mke wake venye na ambavyo hujawaiona. Hey, mama yo dumiri katenewe. Hey, huyo mama nimekaa miaka mingi kabla sijamuona. Mpaka ninaambiwa ati alikufa na ninaonyeshwa mpaka kaburi. Hey, we. Akabua babi yako, bibi yako alikuwa anafanya kazi Aros Nyewizi. Kwa hivyo wacha tuje tuone kama hapa Bishi tutaweza kumpata. Wacha tucheki tuone kama tutaweza hapa barishika basi kuweza kumpata Aros Nyewizi. Wa, wacha tuone kama tutaweza kumpata hapa barishika basi Aros Nyewizi. Lakini kuja kuuliza kumbe wenye wanauliza na wao ni vimoda. Ha, kwenda. Hey, shitwe, kwenda. Mokara shitwe. Walikuja kuuliza wa mama wengine wavuta bangi. Lakini kuna kijana fulani alikuwa anafanya kazi Aros Nyewizi. Alikuja bibi yake akawafahamisha, "Wewe, nimesikia mkimuulizia Kumudha na mimi najua pahali Kumudha alikuwa anafanya kazi." Wanilepa kama ndi Aros principal kutubadilisha. Ya, Kumudha alikuwa anafanya kazi Aros Nyewizi, lakini ni kwa maskani lingine tofauti. Unaona? Ni kwa maskani lingine tofauti. Wakaamua kuja kumtafuta. Yaani mtazamaji wamezunguka kitu kama mchana mzima na bado hawajampata Kumudha. Aisha. Walele ya yeye. Wakakuja hapa badishika basi pale kama hapa. Lakini kufika wakazuiliwa kuingia. Cheki. Ona hicho wale kwa dalala hapa.
Alipofika mtazamaji wakazuiliwa kuingia. Lakini ndipo waliweza kuletewa ripoti na huyu gaidi wakafahamishwa sikizeni. Mimi tulienda na kisha tume hapa basi tukaweza kuona vizuri tena zaidi. Basement zenyewe. Chenye tu tunahitaji ni kibali cha kuweza kuingia hapa basi upande wa ndani. Lakini kwanza tunahitaji kumetrua kwamba na kutikumudha ako huko upande wa ndani. Kwa hivyo kukatumwa maboys kadha wa kadha waende wakafanye usoro waone kama wataweza kumpata nani? Waweza kumpata kumudha. Ni wakati ripoti zinakuja kuletwa. Ni wakati ripoti mtazamaji zinakuja kuletwa. Walala yaye. Ashalala. Jamaa anakuja hapa na kihara. Wewe wacha wacha. Mkubwa. Bibi yako tumempata. Bibi yako tumempata manzeju. Bibi ya yours. Bibi ya yours tumempata. Nimechungulia na nikamuona live. Kesho na kupeleka kwa bibi yako. Mudha anakuambia mtazamaji alichangamka. Manze akifikiria ati amemka sana ati mapema sana saa 8 usiku alipata mudha aliamka saa 5. Walilala mtazamaji saa 4 na nusu. Mudha akaamka saa 5. Aliamka saa 5 akiwa amegoja basi kwenda kwa bibi yake. Nikaigiona tetoro. Mimi hata sijapata usingizi, nimekuwa tu hapa nimekaa hapa nimegoja kidhaa ifike niende nikapate bibi yangu. Ebu imagine ukiambiwa mtazamaji ati unaenda kupatana na mtu mwenye uliambiwa ati alikufa na ukapelekwa mpaka kwa kaburi lake. Sasa tena unakuja kufahamishwa kwamba na kwa huyo mtu bado yu gari yuko hai. Hai, ni furaha isiyo na kifani. Sasa mtazamaji mudhe alijikwachua. Walala yaye. Mudhe alijikwachua venye ujawahi ona. Gai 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 gai. Mudhe alijingarisha kisuti stora kama hiyo. Ala. Ala. Doa geshoka gechari. Umerudi umekuwa geshari. Ah, unajua nimemiss bibi yangu. Twendeni tukatafuta modo wami. Basha. Ameweza kupata ripoti kabisa kabisa kwa alafu bado ako na tense. Anashindwa sasa. Akiona bibi yake ataweza kuvumilia machozi ama namna gani? Kai. Kweli nimejitayarisha na kiherehere lakini sasa nikimuona nitaweza hapa basi kusimama, yani nitaweza kumuangalia kweli? Akafahamishwa hapa basement zenyewe ndizo hizi. Na ni mtazamaji kubwa wakati huu watu na wao wanajiandaa manake hapa basi mwaka ni wakati unaisha. Ni wakati wanakuja hapa basi kuruka mwaka. Akafahamishwa huyu ni bwana yake kumudha. Yani wenye wamemwajiri kumudha mtazamaji hata hawawezi wakafikisha utajiri kwota ya yenye jamaa wetu wako nayo na wameajiri bibi yake. Wameajiri bibi yake lakini hawawezi hata wakafikisha utajiri kwota ya yenye nambo hapo bila kabisa mzee wetu wako nayo. Hata hivyo basi wanajitayarisha stara kama hiyo mwanzo wamepanga hapa basi kuweza kuhost party ya kuweza kurukisha mwaka arrows nyewe. Wakafahamishwa karibuni basi arrows nyewe mumgoje kumudha tuweze kumleta kumudha. Ala ai walala yai washanala. Jiki mudhe. Kai. Punde si punde. Kumudha akaletwa. Wacha mtazamaji kumudha amuone mudhe. Guna. Akaanza kulia mdogo mdogo. Ashalala. Ala, mama, alifurahia sana tena zaidi kuona bwanake. Kai. Oh, yeah. Kedwami. Walala yaye. Ajabu ni kuwa mtazamaji mama ameishi hivi vyote na hata hajawahi ona binti yake. Heli hivi ameshawahi muona bwanake lakini hata hajui sura ya binti yake inafanana na namna gani. Wacha sasa afahamishwe ati Yogi ndiye binti yao. Oh, mami. Oh, ni mwaliguo. Huh? Akaambiwa huyu ni binti.
binti yako. Ulimzaa lakini hata haukupata nafasi ya kumuona mwanzo ulikuwa hapa barishika basi karibu kudidi. Una nani yai? Aisha. Ai, unasema ndo unakosea. Ai. Uyi yai. Kai. Modo ami. New movie drama hata mzuri. Cheki mpaka magaidi wanalia. Magaidi wenyewe mtazamaji wanamwaga machozi. Lakini hata hivyo wenye lile boma wakawafahamisha hamwezi mkatoka hivi hivi. Hapana. Leo tunakuja kurusha mwaka. Kwa hivyo njooni basi tuweze kurutisha mwaka pamoja. Alright. Ilikuwa kwa mtazamaji ni sherehe basi ya kuweza kurukisha mwaka na kwa hivyo hapa barishika basi wakaweza kujibamba na kamziki na kisha hatimaye sasa wakajiandaa kuweza kuchomoka. Hata hivyo, mama alikuwa ameletwa hapa barishika basi tu zawadi tofauti tofauti. Ala, binti yake akaweza kumletea hapa barishika basi kamkufu kama yako. Wewe mapenzi mtazamaji na kuambia imeshika kushika. Kanego kene nego uriga gatene. Nilikuwa nimeamini kwamba na kwetu mpaka ulidedi. Imagine mtazamaji ukiwa umeamini ati mtu alidedi na ukonyeshwa mpaka kaburi lake. Alafu tena unakuja kuonyeshwa kwamba na kwetu bado yugali yuko hai. Wewe mzee kwanza anaona hama hapa maboys wakipiana munju. Ai, anaangalia bibi yake na tumacho tuingine mtazamaji tuko electrifying. Wewe kabali mkurumati a kumbe mtazamaji magaidi wamekuwa wakimfuata jamaa wetu kabali na wanajua pahali na ambapo alipo. Magaidi wamekuwa wakimfuata madhara wetu kabali na wanajua pahali na ambapo alipo. Na kwa hivyo ikasemekana sasa kuweza kutumwa mama senari. Haya, na ya jamaa wetu ni wakati wanajitayarisha hapa barishika basi wakiwa na bibi yake na mtoto wake waweze kuchomoka Ars Nyewizi. Lakini nami nakwambia wale magaidi mtazamaji wametumwa Ars Nyewizi. Kidogo. Kumbe jamaa wetu aliona gaidi akajifanya hajamuona. Aliona hapa kuna gaidi mtazamaji akajifanya kwamba na kwetu hajamuona. Patwa fist moja one touch kumalizwa. Alipatwa moja kumalizwa. Ala, lakini sasa mtazamaji nakwambia magaidi na ambao wako Ars Nyewizi. Ai, yana magaidi chungu nzima. Wakakuja wakapata msabita haya ilinikusha maneno. Ndio huyu ngangaduma. Ngangaduma akagogwa akakufa. Huyo ni ngangaduma ee. Amegogwa moja amekufa hii na msabita haya bado vile vile amemalizwa hii. Msioka. Niokolia ee.
Niwe ndo kinda mundu. Ndiye ndo kinda mundu. Ndiye kindu tamu kindu. Wa. Patu. Ningine. Huku sasa hapa barish kubasi mudhewe wetu wameshajua hapa barish kubasi kumeharibika. Gayu nataka kugonga bibi yangu na ni wakati nimemuona. Muna kuta kujaribu kugonga bibi yangu na ni wakati nimemuona. We. Toka. Manzi wetu Yogi. Yogi. Na yeye ni wazimu upande wa mkono. Patu mateke hae double kicks. Kisha patu lisasi kumalizwa. Mudhe hawezi hawezi akataka mchezo hapa barish kubasi kuona magaidi wakijaribu kucheza na bibi yake. Toka. Kuna maboys na ambao wako hapa kumsaidia jamaa wetu. Kuna maboys na ambao wako arrows nyewe hizi kuweza kumsaidia kijana wetu kuweza kuchomoka arrows nyewe hizi. Fata. Dania Dinga na kisha time hapa bishi waweza kutambuka. Wakafahamishwa nyinyi fanyeni hivi, nyinyi chomokeni, tutaweza kuonana baadaye. Wacheni tukabidhiane na hawa magaidi kama wako. Kama kuna magaidi na ambao basi wameweza kusaidia arrows nyewe hizi, wacha tukabidhiane na wao vilivyo. Bakachomoka mtazamaji upande wa Chinea, wakarudi upande wa Kulorampa, Malaysia. Wamerudi sasa upande wa Kulorampa Malaysia. Walikuwa upande wa India Chinia, yeah. Sasa wamerudi upande wa Kulorampa Malaysia. Endapo ai chamoto kufika akashindwa, kwani akina Amir wako wapi? Walifaa kuja kulakiwa hapa barish kubasi na akina Amir. Kwani Amir wako wapi? Amir ndiye namba huwaga na kuja kumlaki akiwa ametoka safarini. Itakuwaje Amir hayuko Ars nyewizi? Lakini kumbe mtazamaji, wakati na ambapo walikuwa kakuro upande wa Chinia, magaidi wake Tony Lee walifanya majambuza. Walifanya majambuza. Mwanzo mtu kama vile Amir. Amir yuko hospitalini akiwa hali mahututi. Amir yuko hospitalini mtazamaji akiwa hali mahututi. Huko nako hapa basi magaidi wake Tony Lee wanamwambia welcome back home Mr. Kabari with your family. Yadi kuvupi mtazamaji, magaidi wameshajua kwamba na kwa Kabari alikuwa kakuru pande wa chini ya Tony Lee mwenyewe ndiye huyo wakiwa na kina Sekarana. Tony Lee wako arzi nyezi wakiwa na kina Sekarana. Sasa maskini wa Mungu naye Amir ndiye huyo wako hospitalini na ako hali mahututi. Akaanza kuelezea. Hello Nina, Nina ni nani? Ni Tony Lee alinga sendra namu school varika plan pandanga. Ninga odane kalandu vaangana. Sasa mtazamaji, Amir aliweza kuelezea kwamba na kwa aliweza kupigiwa simu atiweza kupatana taarifa fulani wa fulani na jamaa fulani akiwa jiani akapitwa na yeye mbaya mbovu. Akapitwa na yeye vibaya tena zaidi, na kadai akiwa jiani aliweza kupigiwa simu na yule Jiva. Jiva aliweza kumpigia simu na akamfahamisha kwamba na kwa tumefuatwa na magaidi wake Tony Lee. Akafahamisha kwamba na kwa tumefuatwa na magaidi wake Tony Lee. Wololo yaye. Kumbe wakati wanabonga mtazamaji, walitumiwa mkono wake Jiva. Sikiza. Walitumiwa mkono wake Jiva. Mkono wenyewe ndio huo. Mkono. Mia taramoni yai. Yani wakatumiwa mkono mtazamaji. Sasa hapa hivi divyo na ambavyo kulienda. Magaidi wake Tony Lee walimuapproach Jiva. Wakamwambia Jiva fanya hivi, kuja utufanyie kazi, wachana na Kabali. Tutakufanyia, yani tutakupatia kazi na tutakupatia chapa zote na ambazo unahitaji. Ukimsaliti Kabali, tutakupatia chapa zote na ambazo unahitaji. Bora tu ukuje utufanyie kazi. Akabua kuja ubonge na Tony Lee. Akabua kuja ubonge na Tony Lee. Mwanzo Tony Lee yako Dania Dinga. Lakini mtazamaji, huyu Jiva anakuaga na ugomvi tena zaidi basi na Tony Lee. Kwa hivyo wakati alikuja, aliamua kumpepeta. Magaidi wakajua huyu jamaa hawezi akabaika. Kwa hivyo wakaamua kumuua. Wakaamua kumwangamiza Jiva. Wakaamua hapa barish kubasi kumtambaliza Jiva. Wakati alikuwa na hepa, akapigwa simu hapa barish kubasi na Amir. Akapigwa simu na Amir. Akamwambia Amir, "Manzi nimefuatwa sana na magaidi wake Tony Lee. Kwa hivyo fanya hivi, wacha tutabonga baadaye." Tutabonga baadaye. Akijaribu kuhepa, akapigwa simu na mamake.
Mama yake akamfahamisha manzi kwetu kumekujua. Akatokwa na wazimu. Mbio mbio sasa mpaka pahali na ambapo alikuwa anaishi. Moja kwa moja mpaka pahali na ambapo alikuwa anaishi. Kufika akapata mama yake amerepiwa na akauawa. Kufumba na kufumbua macho, magaidi wakaanza kumvamia. Kumpepeta na chupa. Kumpepeta maskini wa Mungu jamaa wetu na kupatwa chupa. Gigi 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 gigi. Kupatwa na chupa vibaya tena zaidi. Akaamua kufuata. Wewe kuja hapo unajifanya unatengeneza baisikeli na wewe umenigonga. Pole, sio mimi, sio mimi. Mayoro na nuku. Yaani mimi sijui ni nani amekugonga. Mimi sijui ni nani amekugonga vavara, iachana na mimi. Patwa chupa. Patwa kingine na ingine. Katwa. Dungwa. Maskini wa Mungu jiva. Katwa. Patwa chupa. Wala la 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 la. Rushwa bari. Kufika chini maskini wa Mungu akaanza kurushwa machupa. Machupa. Patwa chupa ingine ya kichwa. Na mtazamaji, chupa ni baya mwanzo, inakugongaga halafu inapasuka, na ikipasuka inakukata. Kufika upande wa nje akapatana na magaidi wake Tony Lee, ikiwemo Tony Lee mwenyewe. Lakini ni die hard, akaamua kupigana na Tony Lee. Lakini alipepetwa na masendo wake Tony Lee, na kisha timu ya Tony Lee akaitisha uswadi. Akaitisha uswadi. Akamwambia, kukuua nitakuua, lakini mkono lazima kwanza nitumie kabari. Oi. Jiva na yeye alifanyiwa style kama hiyo. Alifanyiwa design kama hiyo, mtazamaji, na huyo gaidi kwa jina Tony Lee. Tony Lee, hivyo ndivyo ambavyo aliweza kumfanyia. Kisha ile Freedom Foundation ikavamiwa, kukavamiwa na kukaharibiwa hapa baraka, basi vitu nyingi tena zaidi. Mtu kama vile Veru akauawa na akamalizwa na magaidi. Wakaendelea basi kufanya biashara zao za maragu, yani za uraguzi wa madawa za kulevya. Wakaendelea kufanya biashara zao za uraguzi wa madawa za kulevya. Watu wake kabali wakaanza kumalizwa moja baada ya mwingine. Wanamalizwa moja baada ya mwingine kinyama. Kumalizwa vibaya tena zaidi. Moja baada ya mwingine. Kumalizwa bai ya mbovu. Na anakuwaga na brother pahali na ambapo wanaume wanakujaga kununua msuri. Unaona? Ni kwa duka, kuna duka mtazamaji, wanaume wanaendaga kubai msuri. Ukisikia ati unataka msuri, unaenda kwa ile duka na kisha ati mebazi unanunua msuri. Abaya anacheza. Alright. Kidogo. Utazame huyu jamaa mtazamaji, na umtazame vizuri tena zaidi. Huyu kijana umtazame na umtazame vizuri sana. Kumbe mtazamaji, magaidi wake Tony Lee walikuja wakamuita wakamwambia, sikiza, sisi tutakupatia chapa zote na ambazo unahitaji. Chenye tu na ambacho unafaa kufanya ni kusaliti Tony, kuweza kumsaliti kabali. Ukimsaliti kabali, tutakupatia chapa zote na ambazo unahitaji. Na hivyo ndivyo mtazamaji hawa magaidi walidanganyiliaga babake huyu kijana. Kijana akamsaliti kabali, naye kabali akamwangamiza. Sasa kijana ameambiwa venye tu babake aliambiagwa, umsaliti kabali, tutakupatia pesa. Kabua hata babako. Ni venye tu ilikuwa kimakosa akaiaga dunia. Alikuwa amekubali kutufanyia kazi. Tony Lee akamwambia, nitakupatia kila kitu na ambao unahitaji. Na kabua, bado utakuwa umefanya revenge ya kifo cha babako. Utakuwa umefanya revenge ya kifo cha babako. Lakini mtazamaji, kijana alikuja akamwambia kabali, sikiza, hawa watu wamenilipa ni kusaliti. Wamenipatia chapa most tena zaidi niweza kukusaliti. Na hivyo ndivyo na ambavyo walifanyiaga babangu. Kwa hivyo mimi nitajifanya kwamba na kwati nitakusaliti, lakini ukae ukijua hii ni plani yao. Kuna party na ambayo imeandaliwa kwa territory zake Ang Lee. Kuna territory zime, yani kuna party na ambayo imeandaliwa kwa territory zake Ang Lee. Kwa hivyo ukimtaka Tony Lee atakuwa kwa ile party.
lakini kabla uweze kwenda kwa party tutaweza kuhudhuria. Akaambiwa basi mpigie Tony Lee na umwambie ninaenda kwa hiyo party. Sasa Tony Lee kufahamishwa ati jamaa wetu Kabali anakuja kwa ile party. Akaita magaidi wake wote, watu kama vile kina Sekarana, akaambia magaidi wake waweze kujitayarisha vilivyo. Kumbe mtazamaji, wana polisi na wao waliweza kupata ripoti kwamba na kweti hapa barishika basi magaidi wameweza kuonekana pahali na ambapo walipo. Magaidi wameweza kuonekana pahali na ambapo basi wameweza kukutana, na kwa hivyo kikosi kizima cha wana polisi kikaweza, unit mzima ikaweza kuandaliwa shasha. Ah, haya, huyu mtu ai anafaa kumalizwa once and for all. Tony Lee alijifanya kwamba na kwetu ameiaga dunia ndio tuache kumfuata, na sasa this time around tumeshajua kwamba na kwetu Tony Lee bado yuko hai na anafanya uraguzi wa madawa za kulevya, na kwa hivyo sasa this time around anafaa kumalizwa once and for all. Basha mtazamaji, kuna party ya kusherekea birthday ya mzee fulani kwa jina Ang Lee. Ang Lee anasherekea birthday ya 100. Venyeti yao unaligaga sana atumeenda kusherekea birthday ya sijiwa miaka 31. Sasa huyu amefikisha miaka 100. Unaona? Amefikisha miaka 100 na huyu sasa mtazamaji ndiye yule mtu amekaribia miaka yangu sana. Huyu ndiye yule mtu amekaribia miaka yenye mimi niko nayo. Yeah. Juu mimi nikifanya hesabu yangu naona niko na miaka 105. Nini? Na bado najiitaga kijana. Hebu imagine kama mimi ni kijana mtazamaji na niko na miaka 105. Je, wewe uko na 42? Wewe ni nini? Mimi sitasema wewe ni nini, lakini jijazie. Mimi niko na 105 lakini bado najiita kijana. Eje, wewe uko na 42, wewe ni nini? Alright. Hey, wakati huo huo akakuingilia sasa mtazamaji Kabali, bibie na mtoto wake mzima mzima. Wewe akakuja kampata angria. Angria kwa hizo nyizi ni mdhae na miaka zake, yani ni mdhae na babasi yako na miaka zake kando. Wewe yeye sio miaka inakuaga na watu wengi. Sio miaka na ambayo inakuaga na watu wengi. Nanawa Tony Lee. Tony Lee anamuona Kabali ana shida. Ino onugu uli. Huyu mtu atakufa. Atakufa mwaka gani? Oye, tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko kimoja. Tuko kiwahi ada. Haya mademu wanakuja kupigwa picha na kale kamothe. Mothe unaonekana bado wewe ni kijana. Hata tupigwa picha na wewe. Right on time. Wewe. Mazuri, unajua kitufanyia hivyo tena tutakunia. Unajua vizuri sana na watu dhiko tumalikia. Hivyo unatushika shika unaweza ukafanya tukunie. Bebe ah. Haiko ta kambata tonilia kama vile. Wewe tonilie. Unajua kulingana na venye mimi nakaa hivi nafikiria, naona kama siku zako za kuishi zimeisha. Mimi kikuangalia hivi kwanza nasikia kinuka kifo. Rando ukaga kuwafua na. Kabua salimia hawa watu. Eh, bibi yako ni mrembo. Kabua sio kurembeka tu. Nimerembeka, nikarembeka, nikarembeka hadi roho. Mlijaribu kuniua kitu kama miaka 25 iliyoweza kupita, lakini bado niko uhai. Na leo hii nasikia hapa mkinuka kifo. Eh? Tony Lee kwanza mkiwa na huyu aiki. Kuna mtu anajua venye kifo huaga inanuka. Kwa hivyo usijaribu kutuambia ati huyu ikaenda ikawa sisi matangamanya. Is that? No. Yeah. Tony Lee anajifanya sasa ati yeye ni wajua. Lakini jamaa wetu alimwambia vizuri tena zaidi, Tony Lee. Wacha tubonge mara ya mwisho. Wacha tucheke mara ya mwisho. Wacha tukule gumzo mara ya mwisho. Mwanzo sioni kama leo hii itaisha ukiwa uhai. Sioni kama siku ya leo hii itaisha ukiwa uhai. Hai. Niki, kwani wewe unajua wakati watu watakufa? Punde si punde mama wakiwa na yogi wakachomoka. Ai! Tony Lee akasense hali ya hatari. Mtazamaji, nakwambia Tony Lee alisense hali ya hatari wakati aliweza kuona hapa bila shaka basi mama na manzi wameweza kuchomoka star kama hiyo. Right on time, akina Tiger. Tiger na maboys wakadunda. Tiger na maboys wakadunda. Hawa na wao wakaita magaidi wao shasha.
Sasa hapa mtazamaji ni kupigana vita baridi. Hapa ni kupigana vita baridi. Magaidi wamekuja na kisha timu basi wamechukua maposition. Magaidi wote wamekuingilia na kisha timu hapa basi wakakuchukulia maposition. Magaidi wake Tony Lee wamekuchukulia maposition na vilivyo. Walele yaye. Wa sharara. Kidogo hivi kapigwa simu. Wai mkubwa. Pahali tunatengenezea kama dawa za kulevya sisi wote tumekufa. Ati mumekufa. Ndio tumekufa mkubwa. Oi tumemalizwa. Kila kitu kinateketezwa mkubwa. Huku kumeharibika vibaya tena zaidi mkubwa. Madawa zako zote za kulevya zimeteketezwa. Ai. Kwani huyu mtu ni mlogi? Niaje buda. Unanisisia. Unanisisia nami na kusisia. Wakati huo huo, kumbe mtazamaji Kabari alibonga na wanapusi, akaweza kuwapatia location pahali madawa zake zote huyu Tony Lee zinapitishagwa. Kwa hivyo magaidi wake hapa basi Tony Lee wakaanza kuangusha moja baada ya mwingine. Wakaanza kuangusha hapa basi moja baada ya mwingine. Cheki maneno dugu brother mpenzi mtazamaji. Cheki maneno. Mwanzo walianza kuangusha moja baada ya mwingine. Ebu tazama maneno shosha. Wey mkubwa, madawa zetu zimekamatwa. Mkubwa, brother yetu imepeketea. Wey, zile hoteli zetu mkubwa zimeanza kulipuka zenyewe. Ai. Nikaigudhina. Kwani itaenda hivi nikuwe maskini? Si eti kama itaenda hivi ukuwe maskini, already tayari umeshakuwa maskini. Juu kama hoteli yako imelipuliwa, brother yako imelipuliwa, madawa zako zote zimekamatwa na nimeteketeza zingine. Ni nini na ambacho umebaki nacho? Ajabu ni kuwa mpaka mtazamaji hapa bila kabisa akaunti zake zikaanza kuporwa pesa. Akaunti zake zikaanza hapa bila kuporwa pesa stara kama hiyo. Walele yaye. Aisha. Ai, kwa brother wana police walikuingilia na kisha timu hapa bila wakaweza kukamata wale mademu wote na ambao wanafanya kazi ya kuuza msuri. Wanafanya kazi ya kuuza msuri, waliweza kukamata wote na wakawekwa ndani kwa hatia ya kuuza kitu na ambao walipewa bure. Hiyo ni makosa kubwa sana. Wewe waliweza kukamatwa na wakawekwa ndani. Tony Lee. Tony Lee. Kisha jamaa wetu akamtumanishia kanywaji. Atadiri. Yaani uko na madhara mpaka unaniitishia pombe na inakuja kuletwa na moto. Pombe inaletwa na inaletwa kwanza ikiwa moto. Ndio hiyo ile ya moto hiyo gagithina. Nataka usikie venye mtu waga anasikia akiwa maskini. Sasa mtazamaji sekarana. Sekarana lijama. Angalia na mapia wewe kijana, nyamaza. Nyamaza kijana. Unajua mimi ni mzee. Mzee amezeeka kona miaka mpaka ya bona vi. Alafu unakuja kupiga kelele. Nyamaza. Nyamaza. Nyamaza kijana. Nyamaza. Dokire, dokire, dokire. Nyamaza. Wa kijana tafadhali nyamaza. Toka to uzee. Mzee kugongwa. Jamaa wetu akatoka na mazimu. Unawezaje ukagonga mzee kama huyo? Unajua venye angalia na heshimika. Kisha unakuja kumgonga. Kwanza wewe ni kukufa utakufa. Wewe ni kukufa unakufa. Kumbe mtazamaji mpaka mawita wote na ambao walikuwa wanafanya kazi hapa. Wote ni magaidi wake Kabari. Wote ni magaidi wake Kabari. Kisha sakaran pigwa mmalisasi. Akafanywa kichungi na kijana wetu Kabari. Ala. Familia kitazama. Yani unaua gaidi wangu yani kimadharawe. Yani watu wote wenye wako hapa ni wafanya kazi wako. Lakini kidogo hivi. Tony Lee na yeye aliwanza. Tony Lee vile vile mtazamaji hapa bila kibasi ni mdedu. Chaki aliwanza. Kisha kitanzi kikachomoka shosha. Kitanzi kilikuja kuchomoka aroni hizi. Huku Tony Lee anamtazama sana kama hiyo. Maga wewe umefanya nikuwe maskini wewe. Wewe ninaua niwe mpaka dogi yako wewe. Unafanya mimi nikuwe maskini. Ai, hakuna. Mnawezaje kukaa hapa mnanizikira hapa wakati na kuwa maskini? Mnaona nimefanya maskini na mko hapa tu ni mdomo tu mnapitisha hapa. Mnawezaje kuwa maskini mkiwa hapa? Wewe, mduzi anawezaje kuwa maskini mkiwa hapa?
Mbeteni huko nje mnakaa hapa na mna gani? Mnaona mdozi akiwa maskini. Wakati huo huo upande mwingine sasa hapa basi mtazamaji nako ni kitanzi. Kumbe sasa yule gadhe alikuja akajifanya kwamba na kweti ameweza kumteka nyara mazi wetu. Mkubwa Tony Lee, hapata venye tulikuwa tumebonga. Nimekamata binti yake Kabali, kwa hivyo kuja tupatane hapa kwa lounge. Kuja tupatane hapa kwa lounge. Alright. Tony Lee amefurahia sana. Kwa hivyo kama hapa basi kwenda kupatana na yule gadhae kwa lounge. Mwezo ameshafahamishwa kwamba na kwa timazi wetu Yogi ametekwa nyara. Binti yake Kabali ametekwa nyara. Lakini kufika kwa Rift, goja. Bona achague pahali tutapatana. Hai, Asha. Fanya hivi, mpigia simu mwambie kuja pale kwa pool table. Mwambia mwambie kuja kwa pool table. Hatutaenda kwa lounge. Mwambie kuja pale kwa pool table. Mwanzo hatujui ni kwa nini basi anachagua pahali tutapatana. Oye, leta huyo manzi hapa kwa pool table. Wakati huo huo, chunga tena zaidi hapa basi kama wewe kijana wetu Kabali, mwanzo magaidi wako hapa. Alihandwa. Alihandwa maskini wa Mungu aliweza kuzingirwa star kama hiyo. Makosa. Oye, mdozi anakutaka na ni faster. Dia huyu wanacheza puru wakiwa na masenaro wake. Manzi wetu akaletwa. Ai. Ai, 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 ai. Ah, mkubwa, unaona nimemshika venye tuli ni ya bia. Ai, abana. Apana. Enewa kubuka mtazamaji, huyu jamaa alikuwa amemwambia vizuri tena zaidi Kabali kwamba na kweti magaidi wake Tony Lee wanataka ateke binti yake nyara. Lakini mtazamaji, kulingana na huyu Tony Lee juzi na ambao wako nao, akaona huyu mtu ni setup. Oh, ugo mrarora nali. Hivyo mnaangaliana nyinyi. Hivyo mnaangaliana. Kuna kitu na ambao unatuficha. Kuna kitu na ambacho mnatuficha. Mpaka manzi hakuweka amefungwa mikono. Ika kitu tu alikuwa ameshikanishwa na upande wa Vasha. Wewe. Uwe kwa kando. Tony Lee. Wewe kwanza babako ndiye amefanya nikuwe maskini. Kabali. Hey, Kabali. Kuja hapa umefanya nikuwe maskini. Oh. Wewe kwanza lazima ukufe kabla nikuwe maskini wa kikwali. Wewe lazima nikuue. Uwezi ukanifanya nikae nimezota kuzota. Mtu alikuwa atidionea hii na sasa zina hata dururu. Hawana. Umeteketeza madawa zangu za kulevya, ukaharibu mahoteli zangu zote. Brother, ukatuma mwanapisi wakamata watu wangu wote. Akamwambia na bado. Aya, kwani umepaka kuchukua mpaka bibi yangu ama namna gani? Akaambiwa tuliza vavarai. Ukisikia mtu ni Kabali, unafaa kujua ni mzee. Na mzee anakuaga mambo zake ni za hesabu. Mzee anafanyaga mambo zake na hesabu. Sasa sikiza. Peramin juga, tapi manusia nak betul orang kalah pun ada. Yes, for sure. Dia lah manusia, bukan betul tu. Bukan deh, begini aja lah. After all, dia orang tamu clean dan ada manusia. You should be dog. Yeah, aku abuah ni motina. You are my dog. Woo woo woo. Woo, magigi. Kweli nugu ni nugu. Yaani sasa wewe unaweza ukasimama mbele ya wanaume usome ati mutina. Unaita mtu mwingine mutina, vafarai. Unakaa hivi chini unaanza kuita kuita watu wengine mutina. Acha nikwambie kitu moja Tony Lee. Mtu akisota kifo kinaanzaga kumuita ita. Unaona? Kifo kinaanzaga kuita ita mtu. Sasa wewe umesota, kifo dicho kinakuita. Baba, Tony Lee akaamua kumgonga na mpira wa pool. Cheki. Akaamua hapa basi kumgonga jamaa wetu Kabali na mpira wa pool. Akajikosoa cheki. Ameamua kumgonga hapa basi kijana wetu na mpira wa pool. Mimi nakuwa kanini nipanga brother.
nikikuja hapa nilikuwaga nimejipanga vilivyo. Nimekufanya usota kusota na sasa nataka kukuua. Nimekufanya usota kusota na sasa nimekuja ardhi niweze kukuua shasha. Bila kusahau naro picha letu kabari ikuwa hapa bishini kwenye kipindi cha Lala Salama. Picha letu kabari kipindi ni cha Lala Salama shasha. Basha hawa magaidi huto tumegaidi namba tumetuma hapa. Awa ninafagia kufagia. Toka manzi wetu Yogi. Yogi Yogi ukufiki. Kwanza kabari ya katiki akaona hapo pano warvash kuna buduki kubwa. Anataka sasa hiyo zinga. Anataka ile zinga. Wewe hapa kuna semi Mark 2. Kuna semi Mark 2 na anaitaka. Aya chunga sana wewe beshti. Chunga kupigwa na wewe kama tamari sasi zako kuwekwa kando. Manzi wetu Yogi itabidi ujichunge. Sasa walipepeta marisasi wakapepeta marisasi wakapepeta wakapepeta wakapepeta. Ukatumwa gaidi moja aende akaangalie. Mgodu oi aende uangalie. Oi mgodu kemira. Mgodu kemira. Semi Mark 2. Tuwa moja. Wewe hii ni noma nani? Hii inakupiga risasi inakupasua. Toka. Patu moja ya matumbo kuwekwa kando. Kama vile kitu kabani. Unanionyesha kurusha mangumi. Kwenda kurusha ngumi aliwe. Kewa kichupa. Kwenda kurusha dogi aliwekewa kichupa stara kama hiyo. Ala. Toka. Unatolia nani? Dada. Chingi wa kumalizwa. Gai, wewe ni hatari. Na yeye patwa risasi. Akapatwa risasi moja ya bega basi na yule gaidi kwa jina Tony Lee. Huko Tony Lee anamwambia tit for tat as a free and fair game. Toka. Unataka kuua babangu kitu gani? Ai, na manzi itabidi uchunge. Itabidi ujitunge na ujichunge tena zaidi popeto moja mbili tatu ina kuweza kuweka katika kando stone kama hiyo. Huko sasa hapa baraka basi watu wake kabali. Wanajaribu basi kumzuilia Tony Lee. Mkono mkono. Kuharibiwa mkono. Chafuriwa mkono baya mbuvu. Wa shalala. Kuchafuriwa mkono vibaya tena zaidi. Bash. Wewe siwezi nikawachana na wewe. Edikanye. Unaenda. Meti. Vavarai, itabidi sasa uweze kupanda hadi upande wa juu. Bash. Kisha kabali akamfuata. Jamaa kuona kabali amefika akaanza kumwambia. Kabali! Forgive me. It's the first. Kabali tafadhali wacha tuwagee tukue marafiki. Lakini nilipigwa tu sasa sikiza. Now the board thunderer. In the main league and king. You are the king. Manuchi. No, please. Kabali, do. Pigwa risasi. Unaniambia I'm the king kitu gani? Alipepetwa risasi kuteremshwa hapa barishika basi kutoka upande wa juu. Akifika upande wa chini alikuwa amebakia kamasi peke yake. Wae, kutomoka upande wa juu kwa rooftop. Kufika upande wa chini mazi alikuwa amesalia tu kuwa kamasi peke yake. I am the king of the underworld. Mimi ndiye mdozi wa magaidi na nataka kuwa na magaidi, lakini nataka kuwa na magaidi wazuri, sio wa magaidi wabaya. Kwa hivyo nyinyi wabaya tunaendelea kuwafagilia na kuwaondoa huku mtaani. Nyinyi wabaya kazi yetu ni kuwafagilia na kisha tumebasi tunaona kando kuwaondoa huku mtaani. Tazama pahali na ambapo basi mambo zote ilikuwa inafanyikia upande wa juu. Kumbuka hapa mtazamaji ni upande wa Kororampa Amarisha. Hebu tukuje sasa mtazamaji kupata baada ya miezi kadha wa kadha. Congratulations. Thank you. Aliwaza sasa kufungua tena upya ile Free Life Foundation. Kupe mtazamaji yule jamaa kwa jina Tiger. Tiger alikuwa amekamatwa. Baada ya Tiger kukamatwa na wanapolisi wakamfahamisha sikiza. Nani? Tunajua umeishi kuwa mokora. Tiger shasha. Ni Tiger mtazamaji anafahamishwa sasa pale kwa kituo cha wanapolisi. Akafahamishwa tunajua umeishi kuwa mokora. Na kama unataka tukuondolee makosa yako yote. Enda umuangamize kabali. Juu wewe ni virahisi kuweza kupatana na kumkaribia kabali. Enda umuangamize.
Kabarina ya kadai huyu maze kwa jina Mina. Mina atakuwa binti yao. Aliweza kumuadopta. Aliweza kumchukua hapa Bishi na akamfanya binti yake. Huku sasa mtazamaji nao wanapisi. Hawataki atikuwa tena magaidi wazuri. Nasikia watu wenye wanavutaka bangi ati wanasema atikuwa na magaidi wazuri. Iba. Wanakuwa wazuri wafanya kitu gani? Hele. Ikasemekana mtazamaji Kabari auawe. Na sasa watu wanakuja na kisha timebasi wanapatana na Kabari star kama hiyo. Wanakuja kumpatia mashida zao. Wanakuja kumpatia mashida zao. Huku wakimwambia hapa Barika wazi wanahitaji usaidizi wa aina fulani wa fulani. Na sasa mtazamaji makosa ni kuwa Tiger ametumwa na akafahamishwa kama anataka kuondolewa makosa yake yote akuje amwangamize Kabari. Kama anataka makosa yake yote iweze kuondolewa na kusahaulika na wanapishi, itabidi akuje amwangamize Kabari. Tiger ndiye huyo shisha. Tiger ndiye huyo na kuangalia design kama hiyo. Hey Tiger, come on man. Tiger kufika. Maskini wa Mungu Kabari. Lakini mtazamaji hiyo itakuwa kwenye picha Kabari sehemu ya pili. Mwanzo Kabari sehemu na ya kwanza, dakika ni za mwisho. Kama Tiger aliweza kumwangamiza Kabari, hiyo Bishi tutaweza kuona kwa sehemu ya pili ya picha letu Kabari. Lakini Kabari wana, dakika ni za mwisho.